Riete ni maji ke Kristo la ndugu mpenzi mtaaza maji. Eshwali kabisa basi ni aje yote ni tuweje kudunda moja kwa moja kwa filamu yetu nilikuambia. Hii lugha ya Kichina sasa imeniingia mpaka ndani ya mafua, ndani ya mafupa, ndani ya damu. Right, safi kabisa. Ukweli na uhakika hapa kumbe sasa hivi ni side za Hong Kong pahali na penye na bamo kumbe. Kuliko weja kuingia genge la kigaidi na likaweja kuiba evidence yenye na bamo kumbe kwa sasa hivi. Iliyokuwa sasa ni ya kumshika na kumweka jela jangiri fulani. Safi kabisa. Lakini kukaweja kusemekana kwamba oride hapa kuna mwenye na bamo anaeza kafanya ile janta kusema tosha. Msei na jina Adirau starring ukulasani ukiripenda lohi. Wazi wazi. Ni aje? Nikidana wakati mori okumbe wa hapa na yuwafanya kazi juwa ni kwamba kumbe yalikuanga ni moja miongoni mwa wale wasee watambulika nao kwa jina The Ego Hunters. Huyu sasa job yenyewe ikiwaweza masinya ye mwenyewe ndiye alikuanga na yuwasukumiwa kibaru gafra. Alright basi alisukumiriwa ile janta na ikaweje kusemekana ya kwamba moja kwa moja sasa best ni aweje kuingia place yenye na bamo ni kwake yule gaidi msee na jina Lu mwenye na bamo kumbe wa sasa hivi aliyekuwa ashavyoja kuperemba ile evidence gafra. Sasa una habari naye mashine ile Muniuru nikidhana wakati uwafika sasa na zile stakabadhi kule manyumbani wasiwe na habari ya kwamba kumbe hata zile stakabadhi jua ni kwamba hazitarara hapa sababu ya kwamba already Adilau ashavyoja kudunda dunda inade. Mambo namna gani wa sasa majangile mtakipata cha mtemakuni wa Shenzi Mspot chunga kagua vopo morio kawaida hii si job ya kujifanya ni job yenye nabamu kumbu wa sasa hivi morio na mezoea. Imagine kwamba wamewaua sita miongoni mwa wanapolisi ndio waweje kupata hizi stakabadhi kisha na maana sasa kajagiri this time na waweje kuziweka upande wa pili kule kwa ile safe yake cheki. Sasa una habari ile safe yenyewe nayo inakuaga kube wa sasa hivi ni password ya yani ya mdomo wake gaidi hakuna mtu mwingine Adilau naye kule kwa crossbow kisha na maana wa sasa na waweje kupenya mpaka ndani yake. Imagine Mwen hoi hoi do lio kama gafra brother ni kunonziru kidogo kanyari alipatika nanga cheki shikanishu wana ukuta hiyo ni ishara kumanisha kwa hapa ni kunonziru wanaigo tiari morio kuenda kuchukua sasa zile stakabadhi baba na kuambia kweli hapa na kuambia lazima tatoku wana jasho cheki maneno akina Muniuru mrefu hapa sasa ni mambo mngangano itachiga kamuze wendi utakipata chamte makuni cheki wadadai ati ati yes sasa diyo nimeanza vita ulia mwekuo. Alright, hakuna evidence pahali naenda. No akwera. Ngoja sasa kwanza ni ndiru na utu tumashinari tuwako. Cheki, mambo ni aje mrefu. Waiangai. Ha ha. Brasa hapa hakuna cha mchezo. Hello. Muzeka ibaka ikiralika modori moe. Wacha wacha. Washenzi leo ni leo. Kagua. Baba. Ateke. Ayo. Neneo kumeja kogu wane guwa guwe kuo. Siri. Kagaidi alijaribu kutoroka lakini kuonako torokea diko kuna ulinzi hatari. He, kejoke. Wow. Yes, aya. Hey, pasi. Yes, ni aje boss. Honka. Right, open the safe. Lakini son kukuba unahabari alianza hapa kuteta. Hakuna mtu mwenye na abamu wanaeza kafugua safe isipokuwa ni sauti yake. Na nienye na abamu wanaogea sasa hivi. Mwenzetu aliweja kudai ye mwenyewe simu na polisi lakini ataweja kuhakikisha kwamba kauzi mwenyewe lazima ataweja kufugwa jela. Eh, hey, evidence iko wapi? Na hiyo sefa huwezi vuja. Labda kube sasa uilipue pamoja na ile evidence yenyewe iweje kulipukia kule ndani. Yes, mimi ni gaidi lakini ni gaidi mwenye akona yani akona ujuzi baba. Right. Lakini kube venye na bamo yuaboga, juani kwamba sasa yuatamka maneno yenye na bamo kube atakapoja kutumika kawaida passcode kufungua ile sefa yake mujiga. Mzee sasa unafikiria kwamba kumbe sasa wewe mwenyewe ni mjanja sana. Yes, tuseme wewe mwenyewe kumbe already kuna msaliti kwa kikosi na tayari pale ushaweja kuingia kwa mtego. Eh eh eh. Niende mdhuri mwoge. Siwezi nikaingia kwa mtego ovyo ovyo bwana. Alright. Come on. Tulia, hapa ni akili zenyewe huanga za yani za tumika. Kumaanisha namna gani? Wacha mdomo kijana wangu wacha nikuambie namna hii. Alright. Morio aliweja kumuonyesha sasa sawa. Umemaliza? Chukua sasa rekoda. Kisha na maana ni kuja kutiwa upande wa pili yale maneno yenye na bamo yanahitajika mara hiyo hiyo. Cheki kamzai. Sasa una habari hata yeye mwenyewe alichanganyikiwa. Ni uroki gani huu unatumika hapa? Uchawi gani huu sasa hivi?
kisha zile majina zote zenye na ambao wameogea ndizo hizo sasa wazee wanatengeneza sentence moja. Fungua safe ndio hiyo. Akili ni mali. Tunaelewana? Eh, niguo ndo huo. Safi. Na baadaye sasa jua ni kwamba wenzetu wakishaweza kumaliza hepe moja kwa moja sasa kumbe huanga wanaduda area zingine kama hizi katika hali mwanze. Yes, ni za nyonya raha. Vipi Mr. Adi? Mwenyewe kumbe cheki pale na penye mwanaume ametulia tulia wakiwa na yule kabadi mwenzake. Asante sana. Kabadi naye hapa ni kucheza na mamanzi ni ajiaji wa cheki zile yani zile macho ine zenye yako nazo. Right. Detective mwenyewe ndiye huyu. Superintendent mwenye na bomo kumbe sana sana. Aliyekuwa yuwapatia adilau kibarua zaidi kikiweja kuwa kizito upade wao. Hey Adi, mambo na mnagani buwana? Mutu wagu. Hey. Chief, umekuja dio. Lakini nataka kukuona nikiwa peke yako. Lakini kumbi odende wengine washaweja kuwerewa ya kuwaba chief walikuwaga hapa. Kumaanisha na mnagani ya niaje sergeant. Mbona unatulenga lenga hivi. Niko mwogori na kiremu kwenyewa. Lakini sasa niko biashara na niko private tafadhali. Jipendi shuguri. Alright. Mambo na mnagani wa sasa. Yes, pesa zangu kama kawa. Yes, check jamaa kumbe una habari ya loja kusukumililiwa. Na kweli ni kwamba kumbe yenyewe akiwa ni kama Mr. Igo, yeye mwenyewe jua ni kwamba huaga yuajiriwa kazi akiwa sasa yeye mwenyewe, yani ndiye pro ama ndiye tegemeo la mwisho makarao walikuwaga wanategemea. Lakini sasa mission yenyewe isipofaulu, jamaa jua ni kwamba sasa huaga yuasemekana ako kivyake. Wewe ni aje mse unakula chochote? Hapana, niko kwa jute. Lakini adira waliweja kudai ni kwamba nitanunua. Oka. Okoroni ya ragurari. Yes. Nataka nyama. Iyo inaitwa choma. Mayai. Na uweje kuweka ikiwa dabu dabu. Arafu. Usiweke sukuma hapo. Apana. Nakawe danene. Yeni. Right. Kithana wakati wenyewe kumbe sasa ni aje barua iliweje kutoka upande wa Greece. Imagine. We sergeant kuja sasa tuwende tukapiga raudi. Apana na nunuliwa chakula sioni niko busy. Apana ni mamanzi wanahitaji kuweka. Yani kupakwa lotion. Ate. Yene mama, ni jute ya kila polisi kuweja kusaidia raia. Tuende. Moja kwa moja jamana akaja kujipa shughuli ghafla. Ade aliweja kushtukia ni kwamba hapa urudi kweli kunayo barua. Yenye namba mkubwa sasa hapa alikuwaga kweli ni best yake. Mwana archaeologist na akaweja kupata burugo fulani. Yenye namba mkubwa sasa hivi aliyokuwa yuwafuata wanagegera kikosi cha wana KGB, masovieti. Chunguja mambo. Jamana jina Mr. Shenkung. Ala. Kwa sasa hivi Adeni aweje kuingia moja kwa moja mpaka upande wa Greece. I make sure ni kwamba wa sasa hivi at least amesaidia best yake. Kidogo ping ping mwenyewe ndiye huyu. Mambo namna gani? Ka girlfriend kake diko aka. Ni aje mbona na kula ice cream kiwasuru? Ehe. Lakini kumbe karuse hana speed. Lakini ping ping kuna mtu alikuwaga wanaogopa kama ugatadha. Ndiye huyu. Kama ugatadha. Kawaida kiingia hapa lazima kuweje kuwa na fujo. Weni aje buogopo huo mkono juu. Nakwambia hivi, buleta hii bagi iko kwanza. Eh, na sio bagi iko, leta macho ine. Cheki, zilikanyagiliwa. Mbona unauanga unafanya ping ping hivyo? Ping ping ndakuvunja, unacheki vyenye uko na mashavu zimekonda konda hapa si kule kama mimi. Ni aje? Safi. Na mbona usipige kama ugatadha? Unaona venye amestunya. Lakini kwa gagumi moja waacha kube kidogo tia niko karudo alikuja. Na uzi wako hura. Eh, ni kama ugatadha. Oh, kama ugatadha ngoja nikufanyie revenge sai sai. Sawa. Wewe kama ugatadha. Kunja hapa. Wewe mwenyewe ndio umezoea zoea hapa hivi kwa sababu ndio kwani utadu? Ati nitadu? Hebu kuja hapa. Waacha nikuambie hivi. Sasa kwanza hiyo sura yako imenona ujiga ujiga kama ya babako. Nakuambia hivi hizi mashavu nizazichia hapa. Ushaka kube buda ako nyuma. Maskini karudu waziwe na habari. Baba! Zogu wadali hako nilie kegwile kiki kukuliga. Buda kwa yuko hapa kuulizi ya tunaera wana. Chuga sana. Weachana we, kwani we ni nani? Itatika, nani wa mestunya kama ugatadha? Ya. Yes, hata kuna onekana. Hei, uni mwanangu. Alafu, hei, wacha tuseme, kihe wako ni mtoto mzuri. Hata hana, nedaigu olea wa ugatoka. Hebu kuja hapa sasa tumalizane, wacha ni kuwabie. Kuchuna chuna mtoto wangu mashavu, kimuwabie, tinikuwaba utamchapa akode. Mimi diyo nakuchapa ukue kibogoyo, no igwa, uliriai ni naruwaliogo. Macho ine, zirikanyagoa. Jamaa kakuja bila macho ine sasa. Yes, neke, maidomeha. Wako taona atiri. Yes, huyo jamaa manze nimemtisha nikamwambia apige magoti akakanyaga macho zangu ine kibati baya. Wiko yale liliamo no. Safi. Sasa kube ping ping aliweja kuuliza anko yake.
iwaenda wapi? Jua ni kwamba huyu mtoto alikuwaga ni mtoto wa sistake ya Dirau. Yes, kike na jina Sherin. Safi kabisa, walielekea moja kwa moja ni mpaka upande wa Greece. Pahali na penye na Bamokumbu wa sasa hapa wamekuja ni kama vacation. No, Adirau yuwajua vizuri. Sena sana area zenyewe hizi, amekamu hari ni kwamba kumsaidia mwenzake Mr. Shenkung. Asanta. Echeki, kawaida starehe ya Bosco ni kalia mke wake. Wote wote ni mahepi happy. Kawaida kumbe sasa ni ajaje kuja kuingia pahala na penye na Bamokumbe kule kwa Uchina hakuna. Asanti. Wadada ekagua. Yes, ninyonya raha mali iko. Ehe. Alright. Na ni kwa muda kubwa wa sasa ni aje. Chunguja mambo wa tristi wa sewenye sasa hivi washaweja kupiga piga raudi lakini kumbe upande wa pili jua ni kwamba Shung Kang mwenyewe bado alikuwaga yuwafuata hapa na kile kikosi ukaweja kusikia cha wana Soviet KGB. Hatari kubwa wana Russian wazimu. Lakini gegera wana Interpol vile vile. Nilikuwaga bado haswa haja na yani na haja na huu jamaa na jina Mr. Shen Kun kwa sababu ni kwamba ya ile kago yenye na bambo wakaweja kufuta yani kuipata. Cheki. Ndio huyu Cynthia Ruthrock bado starring ukulasani ukiripenda kike utaweja kumtambua na jina Cindy. Asanti. Walio hii kubi already hapa kuna lile genge la majambazi na ukweli ni kwamba walikuwa gapa wanadai wapiga picha lakini ukweli ni kwamba walikuwa gofuate wale washenzi. Ona mambo. Kaduda kwa gari wajinga. Mara hiyo hiyo kubwa sasa ni waoreje kuelekea pale na penye wakaweja kusikia Mr. Kuna amepatikana. Bio bio kubwa wenze tuna wao kwa katuktuk ni unyo unyo waweje kuwafuata fata wale washenzi. Kaumane namna gani lohi. Asanti. Wenzetu na waliweja kufika ngapa hivi kwa zile pila. Sasa hapa kama kawa aje una habari vipi? Yes, Karudo anauliza kwani kunaendaje hapa. Ukweli huyu jamani Shen Kuna aliweja kudaia kwamba tutampata area lakini wa sasa hata tujapata nafasi ya kuja kumpata hapa. Kwaendaje sasa? Alright basi. Liwaru na liwe, saika kuba una habari hapa yuwaona press mzuri lazima weje kuulizia huku ni wapi? Ona mambo. Na sana sana raia wengi huaga wanaduda ama watali wengi huaga wanaduda area zenyewe hizi. Aje aje. Ndio leo cha Adalong Sandin. Haitabio hili Adinge kuuje kae. Yes, uguang, yani uwanga inajulikana kwa jina Adrian Temple. Temple lenye na bamo kubwa sasa hivi ni aje. Yes, wa Greece walikuanga walipenda sana. Kidogo. Ehe, saika. Utaweja kujua historia hapa. Ala, wacheki kago yenyewe kube ni ya miaka na miaka hapa. Alright, iko na maerufu ya miaka. Karudo kube na mna gani? Yani kupita kwake, aliweja kuona mrebo. Yes! He, na kuwabia kule kwetu Hong Kong akunaga kama huyu mudo wakwa. Leo nimeagukia. Leo naenda na mtu home. Ya! Cheki! Na kuwabia amengara kikao. Ya! Huyu kwanza, ata sio cowboy. Na kuwabia. Yeah? Yes! Wewe! Saika akauliza na unajua kuongea kikosti? Hapana. Na utaongea na lugha gani? Ile lugha international tu mtu anaelewa. Lugha international ni gani yaniko? Ngoja. Karudo sasa hata kuongea na mtu hiyo ni wagwa. Lakini hapa hivi kuna ukuta. Cheki. Lugha yake international ni kuja kuchora oho. Wazi. Manzi sema mapenzi nayo. Wa kisha Karudo akakaa. Kumbe huyu na yeye anadai ni kwamba ati wewe ni mrembo sana wacha nikuchore. Ukolako hano ugavedo. Manzi wewe ni mrembo kumbe mazinya wako hapa. Hey. Wewe mnaharibu mazingira. You yeah. Arrest. Umezikwa gai. Hey. Kwa kuchora ndio. Kujeni hapa ama 3000. Karudo kusikia kuna watu wanashikwa ofisa die huyu. Na already amechora ofisa bado haoni kana kwamba Karudo amechora chora. Hey. Hey Karudo we. Lune ndio goto manyitwa. Safi. Wanyina kuangalia. Kunaendaje? Sema mrembo. Imagine sasa natezeka sababu yako. Alikuja boyfriend yake na akaenda. Sasa nitaacho hapa. Na huyu ofisa banduki. Wewe kunaendaje hapo kijana? Iko nini nyangau? Karudo akaona sasa hapa manzeni kunyemelea. Nyemelea ringi. Ngoja. Nyemelea ringi kitu gani? Nyemelea ringi. Kumbe ofisa mwingine alikuja akapata hao. Nani amekwambia uchora chora hapa? Unajua hapa ni kuharibu mazingira. Nyangao sasa either 5000. Hey! Wewe kuja hapa. Unatoroka. Makosa. Maskini kumbe sasa Karudo wako tabani kidogo. Manze kumbe sasa una habari ping ping aliweja kudai ni kwamba ule jamaa kota tabani kidogo. Yes.
wale hulo ya chuke nigedhano wakati yu waja ilia ama Philip kwa ukiripeda yes rafiki yangu wako utabani ningoje tu hapo na kuja tu saisa hii warriet ade lakini kumbe una habari na mna gane chaki ade alipitana hapa na lidia genge la wana KGB NK mudu raguda chuka sana morio na mna gane nyinyi ni akina nani kumbe waliweja kuja hapa kwa jina Rawana Interpol. Gamea. Kupcha yenteni. Yes, sisi ni wana Interpol na tuko hapa tuweje kulinda hiyo burugo yenye namba mko nayo. Kumbe sasa wana Interpol halisi ya kina Side ndio hawa nigedhana wakati wa Duda Inadi. Wakapata uridi mambo ni tofauti ghafla. Brother namna gani sasa sawa? Nimekuwa nikifuata una gege la kikosi cha wana KGB hapana. Sasa ndio tuko hapa tuweje kukulinda. Leta burugo. Ah, mori kuangalia aliona hapana hawa ni Russia. Atiatia. Nyinyi ni mashetani wenye namba mmekuwa mkinifuata gege la mbambaro ni lake huyu jagiri na jina Kavo. Yaani Karov. Hii ni mbaya. Kube ade hapa naye maskini asiwe na habari already rafiki yake Mr. Kuu ako tambani ghafla. Kuona mauli amezigirwa na gegera watatu, wewe fanya vizuri endeni kwa hoteli nitakuja baadaye. Safi safi. Right. Mara hiyo hiyo kumbe ni aje urete hiyo buruko wewe Interpol halisi sasa amwachilia mabuduki ama niue mtu. He. Katoshi rode. Gai. Enyewe jamali weja kuwelewa hapa ni kifo. Ni atia. Makosa makosa brother ni kunonziru. This time ni vuta ni kuvute manze pare vii kweli. Wololo. Jamame zitakuwa kiweja kibiria maisha yake. Wana Interpol hapa nao wakiweja kuwafuata magaidi. Iri hali ni kuwapa magaidi. Wanamfuata fuata mwenze tumesha kuu. Hapa na kuambia ni kubaya. Edi nae. Alijigiza kati sabu ni kwamba kubejua ni kwamba kungu mwenyewe ni rafikie. Mambo ni kubaya. Vuta ni kuvute hapa. Vipi maneno maskini jamaa kube kubaba babwa. Wacha wana Interpol lakina side nao nigedhana wakati wa duda duda inadi. Tatiga. Lalala. Atiatia Yidoko kudogwe Aduka mudhe diangu yuradhiye ku Wacha Mudhe kube sasa aliweja kustukia kwa nini kubani Yedi kukudogwe Leka guwa nye Kuja sasa Wayangai Mudhe Eee huku ni kubaya Kiko nini Hii Nikacheza na nani Safi Jamana jina Johnny mwana Interpol hatari kubwa Hache sombodha ka Hii Dikeri ingine keri Muy vero. Wema ni de galería. Tiga y de Luli Adam Sepo. Wacha wacha. Sarara mude chini. Hapa kuna chamchezo. Safi safi. Kubu upadu wa pili bado vuta ni kufute ya zili kubaba nari. Kanyaga kubu wa kubu wa manze ni kaguru daithi ya wanyina na edi ya huyu manze ya mejiachiria ide baya. Wacha wacha. Doroga meore ya we. Simama hapo tukutadike. Mami. Na endi ya huyu waka munyo unyo ile wagwa. Vipi mambo. Safi kike kuangalia. Oka. Oka bawe. Karigan. Kubado ni ya go missing. Wacha wacha. Kidogo. Machinari hapa kube. We, kanyige. Fuata huyo jama. Watana na huyu mwanamke. Kube mjiga. Aliweja kuachua mwanamke akafikiria ati ni raisi. Lalala. Kwa baba. Nkota. Ate. Kitu inashikanisho inakuwa mkuki. Na nakuambia huyu mwanamke manze pale vii kweli kwa vita ya kijiti. Hamwezi. Tatika. Wendela kuhura. Umake. Cheki. Lalala. Jezo mbubaka. He. Hapa kuna chamchezo. Wase wase. Iko nini baba? Yes aya na ujirete. Wacha. Waliletana kwa stadium. Hapa manze ni kujaribu kuruka viti. Viti. Mambo viti. Tika agoma. Ndono iwa fagidi kwenda. Jamali chomu waga mashete. Loo maskini kunchunga. Vita na kuwabia ni gedhigidhani yo bila mpango. Cheki wegine hapa nao ni mapenzo wamejifunika na muamvuli. Wasiwe na habari hapa kama kameumana ile baya. Adenao. Na yali kuja kampata jagiri na ile box. Tatika. Eniade moru. Toreleria. Ulizia ulizia usikie. Adenao ni kumanisha nini. Chaki. Mori unakuambia ni wrong number. Kajagiri. Wewe kile kile mori. Hei huli. Ngai. Tuatikuwa wedo igoro. Haisulu. Cheki kajagiri kujiachiria. Safi Mr. Kun nyuma yake. Lakini kubia siwe na habari. Adenao na yame tukumia shortcut. Kwa mami. Hapa nani kumtuwara. Kumtuwara tuwara kashwiri. Vipi. La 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 la. Jezo mudhaka. Kwa ba ba ba. Nilikuambia kwa huyu mwanamke kwa silaha. Baba nakuambia kweli pale vivita huwaga inamtoka kaa maji. Cheki. Woi guys. Iranyu matake dhuku. Angashi ogona. Ina no jugine. Wacha. Salala. Hiko nini? Baba ni kunonziru. Daddy ni kudiangara. Ayo brali. Wa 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 wa. Yeah. Oh yes, Mr. Mwamvuli boy, amefika. Nuko horo wano. Nukane hanya beguwe tiare niye we, jipe shuguri. Tutachekia na badaye. Cheki, manze vita ya Mwamvuli. Tena inakuwaga ya madharau. Oka, drago ureta kura ula. Uza, niansa je, dendere, kwenda, aile, mwafaya. Uwa, niansa je, kuja hapa mse. Vipi, kareke, aya, oh, badu kwa juu. Wanda wazimu. Shori. Oh yeah. Wenzetu walifika, Mwamvuli imevunjika. Ah, kujeni, hata kama ni mwara.
Hey, Interpol. Wewe umeonekana jamaa wewe ni mofa. Shenkung ni nani kwako? Hapana mimi ni best tu. Yes. Lakini yes, none of your concern wewe mwenyewe jipe shughuli. Hapana hata nilikuwa naenda. Eh, abu ngoja. Tushaweje kusikia wewe mwenyewe ni mwana igo. Yes. Kiwaende. Okay, right, jamaa yu wajulikana vizuri upande wa Hong Kong ni Mr. Eagle Hunter. Na ukweli wa mambo ni kwamba yeye mwenyewe ndiye huaga anachukulia zile kazi kubwa kubwa. Ikabidi ikubwa sasa at least wana Interpol wameona ya kwamba watasaidiana na Adirau katika hali ya kuja kumtafuta huyu mwanaume mwenzetu. Haina wasi. Adirau kama kawa kumbe una habari namna gani? Aliweja kudai ya kwamba yeye mwenyewe hajui. Spahari na penye namba mo sasa hivi Mr. Kun akaweja kuelekea. Morio mwenzetu tutafanya vizuri. Ukiweja kushirikiana na sisi zaidi tuweje kujua mbona Kun mwenyewe anafuatwa na hawa majangili. Asanta. Alright basi. Morio kubwa una habari kuna yeye sasa alikuangana address pahali na penye Adirau alikokuwa kakomboa nyumba. Kwa sasa hivi kumbe ni kule kwa lile hoteli. This time naweje kuulizia ile keja. Kule kwa reception aliweje kumpata Avuru. Mambo namna gani sasa? For you? I'm looking for. Yes, namtafuta jamaa na jina Adi. Nataka room namba yake ni DO. Lakini kumbe already wana KGB walikuwa gawe giuni msaliti. Ati unamtafuta nani? Yeah. Yes, unampata. Kuja sasa pale nikakuonyeshe pahali na penye yuko. Alright, fuata nyuki yule asali jamaa. Na kuambia kumbe sasa wewe mwenyewe utaenda kusondekewa kwa wenyewe ile wangu kumbe. Already hapa na kuambia ni room ya jagiri. Cheki. Makosa kumbe ni aje? Gaidi. Mtu abuduki. Alimjeruhi Morio. Hapa kuna cha mchezo baba. Na kumbe jangiri kawejo kumfikiria kwamba besti ameiaga dunia. Kumbe inachenye chafua tiririwa zaidi. Jua ni hili briefcase lenye na bamu mwanaume yuko nalo. Wacha. Kariki. Noka. Tiko kuwa gwete. Toka kanyari. Waya drako ura umekaguku. Iko nini? Pole pole. Yes ya. Lakini hii besti jua ni kwamba already mwanaume na ameumia umia. Inakuambia kumbe sasa ni story ingine wagwa. Fasta chukua lile briefcase, hata hakuna cha kuteremkia chini. Hapana, papa hapa kumbe aliweja kuhamia kwa room ya next, yani ya next ya neighbor. Kumbe ile room next ya neighbor ilikuwa ni yake ya Adirau. Sasa hapa naye saika na Karudo. Yes, wanangangania nani atafika kwa choo mbele. Karudo anakuambia amekazwa ile baya. Yes, Adirau hapa kumbe yu awacheka tu. Wacha. Saika naye ni mjaja hataki kwenda kwa toile, alikuja kafuga mrago na akajisuda kado. Sasa Karudo una habari venye na baba mwanze pale via amekazwa. Yo. Harakisha toka toka kwa choo. Ilo toka toka kwa choo na harakisha jo. Yego tire kero odiete. Tika kwa limo na nani yako kwa choo? Hakuna. Yeye kwa hivyo naweza nikaingia. Cheki Karudo aliingia kule bio bio. Hey, vaviri. Deke kwere tu tu bosho. Kaigere galige hu. Hey, na hapa kuna kuwaga na chobili. Cheki Karudo akaona hii. Hii hata nimekalia si comfortable. Yani si poa. Wacha nihamie hii. Oh. Enyewe hiyo iko fiti. Karudo. Maskini cheki mkono wake manze pale hivi Philip ko ulikamu Karudo akachidwa kwani huku mtu waga na daradaro wapaja nini ya kwanza ni mkono uko na damu shindwe inageke kikaanza kupiga duru kama mjiga wewe jamaa utamaja nikuve ino huyo sana walikuwa wanacheza kadi wakasikia Karudo anapiga duru nikamenya ni kiki runa Karudo amenya ni kurukaka iko nini kwa cho uko kwa bavu sijui ni namna gani yako na damu amenipaka paka ujika safi kumbe Adirau unaye kuja kududa inadi alipataka ni aje yenyewe kuna damu lakini jamaa amego missing kisha jacket lake Karudo already vile limego missing hii ni baya lakini kumbe jua ni kwamba already hapa hivi Philip ko ashaweja kuda plani na akaweja kuacha kumbe sasa ile kago upande wa pili pale hivi kwa bagiko lake yule saika mdogo na jina ping ping ndio huyu sasa na kumbe lile briefcase bila chochote wacha na mwanaume yuajua vizuri ndio wana KGB wamemfuatafuata ile gegera ma Sovieti chunguja mambo manze tere mko mpaka upande wa pili kule chini haraka upesi uishe maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe hauna bahati wewe ukipatikana na Karof na jangiri mwenyewe ni hatari kubwa cheki ah kuna kwa kwa bebe kuja hapa makosa alitupwa upande wa pili mikononi ni mwake Karof jangiri hatari huyu yes Karof newe Richard Norton jagiri mwenye namba mna kuambia ni kitu baya. Kitu ni empty. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa chenye kilikuwa hapa ndani ndicho chenye nilikuwa na haja nacho. Kumeendaje?
Either uweje kuniabiriria pahali na penye namba moja ile kago iko, ama jamaa mwenyewe sasa nitakuja kukufanyia maajabu yenye namba moja hujaiona. Ala. Kimboma hejabin. Morio ni aje. Right. Sasa tu, yani nitaweje utaweje kuniambililia ama niweje kukuduga sindano yenye na bambo inasema yani inatabrikanaga kwa jina sema ukweli wewe usiniduge hiyo. Hiyo nishasikia stories zake mtu waga anaropo kwa maneno mengine hatari hatari. Ndio. Lakini wa sasa kube jua ni aje. Yes. Kabisa ina jina Philip Ku hata yeye mwenyewe ni kichwa. Mzee mwenye namba mkubwa sasa hivi anaelewa vizuri hapa Kateru. Hata mwabia chochote. Haa, ukakoma! Wayakai! Woi, kalipatangwa tena. Najua ni kwamba kalikuwa gana lile jeraha la risasi. Yes. Ile style unatumia ni ya ujiga sana. Kumaanisha ni kwamba sasa nimekuvuja bavu zingine tatu. Shida ni kwamba, either uniambie ukweli, ndio nikupeleke kwa daktari. Ama rasivo, bado jamaa sasa utaumia. Ushangae. Neguo, tumesikizana? Ndio. Na kajamaa anasema vizuri. Kwenda huko. Oh, unaongea matope? Sawa. Wacha kabla nimalize na wewe kijana na kuambia, utakuwa tayari sasa umeniambia kila kitu chenye nahitaji. Safi. Karof kubi aliweja kujijazia ya kwamba already wale marafiki zake waliokuwa kumbe sasa hivi wanaandamana na Morio wakaelekea upande wa Hong Kong. Huko sasa ndiko pahali na penye Karof atakapojaelekea yeye na machinery zake. Hii ni mbaya. Shidano kijanani ya dugwe sasa. Hii ni ya msema kweli. Wacha kuba una habari wenzetu baada ni ya vacation. Ilibidi kuba sasa pale vina wamerudi upande wa pili kule manyumbani. Aha. Wazi kule manyumbani sasa una habari huyu ni Suling mami mwenye na bamo sasa ni mamake pimping kile kihi. Ama yule jimisaika ukiripenda. Mambo na mnangani sani kitana wakati ya nafanya nini mkoroko hapa nafuata runiga. Madhe manze tumetoka Greece maraha nayo. Kana niguo hii jite. Kambulali ya madhoroko kuu. Ita. Na unasema jina manze tumekua na niko. Vipi. Karudo die huyu amebeba mizigo yote. Yani mutigenda hivya. Mungu kamulu gini nini datu kila nguda itora. Sawa. Alright. Kunayo nambali yenye namba mkubwa sasa hivi ukaweja kuachiwa na mwanamke fulani hapa. Yes, dadake Kun kwa sasa hivi na yu ataka umpigie. Nani huyo? Sia. Wewe hiyo si biashara yako. Kwenda ukabadilike, kesho ni shule kama kawaida wazimu. Sasa una habari nini? Saika aliweja kuonyesha hata ibagiko yako beba wazimu dikomo kuira ido sio the pumbafu. Kwenda kwa rumu yako. Kisha sasa una habari ya Dirao aliweja kudaisha ni kwamba weka rudoka hapa alafu sasa tutakaa area ama mimi mwenyewe nataka kuchomoka. Saika kube una habari nini? Hapa kuja kufugua. Asiwe na habari already kuna ile magic Christ area zenyewe. Cheki. Otoanisha maburugo nikekekea henia. Nini? Inawakawaka. Wewe! Fasta kilichomoka ije. Hey. Haya. Baba. Kai, nendeza gumira. Ngoja nirudi tena. Kidogo kumbe kuangalia kawaida ya watoto aliweja kuona haya. Si shetani. Wawa ni mwagaza jo cheki. Baba nakwambia kumbe kaburugo kenyewe atakana yani kanafanya nyumba ikue poa. Saika akajua manze hapa ni kwenye huaga kunasemekana kuangukia yani kugoera. Wacha. Manze. Hiyo ni wapo. Wa. Mbutu wa nyona. Goja entaificha wapi. Ama iko wapi burugo. Yes kumbe kako inaogea na Saika. Yes. Yes. Mujika na edia huyu. We ping. Hawezi nisaidia. Kaludo bado wanateta. Mjale. Kila kitu ni mimi. Iko nini? Unaficha nini hapo? Na unajua na juanga ukificha kitu sababu waga unachakachaka ujiga. Ode. Ya? Unaficha nini? Akuna. Ati hakuna ya buwa muka ni chakula hapana. Nini? Sina kuambia hakuna. Goja, karudu waliweja kuona ye. Noko ya ye wale tuona inabia. He? Kuangalia, kumbi olende pare hata hile magic Christo. Karudu haja yona lakini iko pare dani ya bagiko. Ala, kumbe kako yonyewe ni magic ya huku eli. Bona haja kuona. Ni mimi mwenyewe, manze ni memtupa fikira akaweja kuwa na majabu zake. Kwa hivyo, wende unaniongeresha, sindio? Bas. Na kube hapa ping akaweja kuona ya kwaba. Hapa wataweja kuwa mabesti. Jamana hitaji usaidizi wako sasa. Sababu pahali nikatoka na nilazima niweje kurudi. Yes, tukue mabesti. Na tuweje kura kiapo. Yes, lakini sasa, una kidole.
Yeah? Kube, kitu ina kidole, cheki. Ilitokelezea. Wow. Sasa una habari hata ping ping sasa. Haiogopi hii burugo. Ameona ni besti. Tore mwara. Shikiria jo. Walan. Right, zenyewe zile nyakati za mausiku usiku. Kube upande wa pili hapa cheki. Adilau sasa kube kawaida ni parking. Gafra. Aliweja kuja mwingine rogoria huyu nani mbaya. Wewe mbona unafanya parking ujiga? Hapana. Wewe haukufunzwa vizuri kichwa mbele. Mwili unakuja baadaye wazimu. Yes. Adilao akaweja kuona kube hata hajabishana na huyu mjiga. Mbona uko na tabia mbaya hivi? Eh, ni sababu ya kwamba gari lako linaweza likagongwa mbaya. Yes. Na unacheka gari ama uweje kustukia burugo imetoka juu ikaweja kugonga kagari ujiga ujiga. Yes, lazima uweje kupaka kagari vyenye kanahitajika. Adilao na ikabidi sasa niende kutafuta parking upande wa pili. Rokoria aliacho wagida. Kafra. Asiwe na habari ya kwamba wanapigana upande wa juu. Ana huu wai park ma. What a fridge ya neighbor guy. Widi screen hakuna mwadhani. Safi. Yes, namtafuta kike na jina Winnie. Asante. Winnie. Kawaida kube sasa hapa ni kwa gymnastic. Chunguja mambo. La la la. Mwori yu wamfikiri huyu die Winnie. Winnie Sheng. Apana ni jita kwa nyabula. Winnie yako huko. Okay, sawa sawa. Winnie. Ehe. Kube, supui mwenyewe na die huyu. Aliyeweja kuwa na habari ya kwamba. Adilao, alikuwaga memuadikia yani alikuwaga memuadikia brother yake barua. Na wa sasa hivi kawaida kakaumana baya tangu siku na wakati wenyewe hawajaweja kupata kubonga. Wa sasa hivi juani aje, walikuwaga wataka kuelewa ama kike alikuwaga yu wataka kuelewa vizuri. Adilao wakaweja kubonga vipi na brother yake kike wa sana wakati walikokuwa upande wa Greece. Mambo vipi? Kufanya nyaule ile. Ehe. Gidhana wakati wenyewe kube una habari. Yes, rokoria na kuaga ni nani best yake wini. Ah, ni aje. Sema gari kugogwa na fridge. Ile guye no. Wewe mtu wa migazo. Rudi gwe ha. Kugyo ende. Yes, anaitwa Ade. Yes, ni te rokoria na utosheke. Ati rokoria. Si ndio. Jina la muta. Ehe. Iko nini? Kama mimi yao sai to da yenye ndio ni lusa na. Ende ya. Alright, basi wacha kwanza nibadiliki alafu baadaye tutachekia na wewe kuja hapa. Sababu nimeona wewe ni jamaa sijui ni aje. Huyu manzi ujue ni manzi yangu. Eh, manzi. Zaidi ya biashara staki. Tunaelewana? Wewe acha zako, kumbe una habari ya dirawa aliyoje kuelewa vizuri kaja mambo nyoni mse wa mdomo. Kafra, wakaweja kustukia kairetu wamebabu wakubejua bado ni wale machinery. Cheki. Rokoria hati anajua vita kitu gani utakufa neke. Mala iko kakoreria. Doreri wale nie. Yukile. Amuka na uache ujiga. Safi ilibidi kube sasa nuwalechomoka chomoke wapi. Kube kwenye wanatorokea. Wame kuja na mapanga majete tothandua vibui. Wacha wacha machinery na kuwabia kube ni wegi. Makosa makosa brother ni kunondro. Adirao apa kama kawa kwa kujitete ya ninabari moja. Cheki maneno. Walala. Hiko nini? Wini sasa na rokoria hapa na mao. Kube cheki nyabura. Unaongeresha nani hapa ujiga ujiga ati unajua kuruka ruka? Kuruka ruka hapa akusaidii tunataka mwenye anajua vita. Waya kai. Rogoria chuk. Ayo ayo. Tumekikata vidole. Kumbe vidole hazijakatwa. Wenda. Munakata, munakata, munakata nani? Wacha. Hapa brother nakuambia ni kubaya. Adilao manze pale vinao naye. Chaki. Makosa. Morio ni kuwawekelea wajinga. Muse uza. Uni mnafiki. Uni mdiangara. Nakaanyi na wadu. Mwachana na bibi ya wenye. Niki. Nawambia mwachana na kike. Kike kawejo kuonyeshwa panda juu. Safi kabisa. Shikishwa pale kube. This time ni ya pande kube. Orede kuna wasambaria wema magaidi. Wako hapa. Noka. Ulanewe kakano watu kuhiriria. Wacha. Adilao na ye. Cheki. La la la. Woi kai. Rokoria. Woi. Wacha. Hama woi ya kai. Noka ugeate mego limo. Ye neke. Munauliza. Aya. Yes. Mutu ni kutumua. Wini. Kike maskini ya mego missing. Mambo na mnagani kumbe haraka haraka wa sasa. Kike ni upadu wa pili cheki ya dirawu. Manze pale vika mama kama medadia jagiri. Oka pawe. Neke. Nyeje tako wanye tona nyume ta mwenye kani kutumbo kutumbe tuodoe. He cheki. Rogoria nishikirieni. Neke.
Manze nimekuja express. Nimecheki njia, yani ya stairs itachukua muda juu. Ati nimekam kusaidia. Right, mambo ni mabaya hapa. Na ukweli ni kwamba Winnie akaweja kuona lazima kuweja kuhitajika usaidizi. Weja helio limo. Yes, tafadhali nijifiche kwako. Eh, tuende. Hey, bibi yangu haezi akaenda hivyo. Hata mimi mwenyewe tunaandamana na wewe nimwekee ulinzi. Hey, na demuri ingio limo. Safi. Upande wa pili kumbe ni kule manyumbani. Mambo namna gani kumbe wa sasa hivi? Mami na Edie huyu ati sasa ameshikwa na kipidi. Kehi na yeye anataka ice cream. Wewe madhi nataka ice cream. Ingia huko jikoni. Ndiko Karudo anapikia. Enda uchukue ile size unataka. Na ujue sana kukula ice cream kunyingi ni shida. Ate? Wewe Karudo ice cream. Ndio ndio kehi. Unataka ice cream? Dogo, kumbe kawaida saikali weja kupatiwa ice cream dogo hapa. Ah, wee kura hiyo. Ata nyigi utakojeka hama. Kwa rapsa, wazimu uanze kutuzubua hapa uzikuziku weti plimonia. Kumbe cheki Karudo ikiria kia ice cream wamejitengenezea. Hei wanze kiangu ni kibigi na kio. Gai, guyeno. Nye, na ikionolaka hawa wana wana. Yangu ni dogo, sawa. Sasa saikali kama hapa vika amejam. Yes, akapata magic Christo. Kumbe hii kitu ina miguu pia. Ina soga soga. Nini mekasirisha? Sini Karudo. Kwa zamana kula kitu bigi na mini kona kadonyi. Aje sasa. Lakini kumbe una habari magic Christo iko na uwezo ya kuweja kufi. Yani pale viku fake fikra mpaka zake Karudo. Yes, kijana chochote chenye nambo. Yani anamwambia ama anasema Karudo anafanya. Nitakusaidia. Yes, Karudo alika mingi. Yee, unataka ice cream. Wazi wazi jo gafra. Kumbe kulibishi wa muragoni endelisho kuo. Yeni. Sasa wawe tuonane badaye. Utakula hii ice cream. Ni kubwa sana kwa gai. Tena kwa ni kumeedaje. Na si umeninyambia utanisaidia dio. Lakini sasa kumbe unahabari na hitajegi concentration. Yes. Alright, haina was. Poa poa. No, wacha nifugue. Gafra kumbe tena alipata wateja. Ehe. Cho. Wini. Ndiye huyu. Maskini rokolia vile vile. Wini lika. Huyu ni rokolia. Yes. Chukura wa mtaani. Alafu na wini. Huyu na yeye ni sistake nani? Kun. Sawa sawa, tiarisha rumu mbili za wageni. Goja. Tiarisha moja. Mimi huyu ni bibi yangu. Ati moja. Hapana. Anaenda tu saa hii saa hii. Tiarisha. Tiarisha mbili basi. Sasa mbili ama moja? Mbili. Wazimu, mtikogi yako kule gwito. Safi. Walikam kuonyeshwa rumu zao. All right. Winnie, wewe yako ni hii. Na mimi, wewe yako ni ile. Eh, bona tumeteka na hivi. Na hii ni ya nani? Hiyo ni ya Ping Ping. All right. Ping Ping kubi alikama hapa. Aniko. Nianza je. Poa poa. Yes, hapa kuna wateja. Yule ni Winnie. Naye yule ni Rogolia. Sasa Winnie. Yes. Sasa Rogolia. Iki hiki hala kija kuhana taki na minyo toka. Yes. Wewe unaonekana ni kisa. Ika kirada. Yei, bono ni nchuna. Umze ni shetani. Alright, mimi naenda mtuno. Eniaze, we rara sarama. Tuonane kesho. Hapa sina nafasi. Jamani shetani. Bono anafanya hivi, yani ya kina nani? Wethi yetoro. Badae. Safi. Alright. Sasa saika una habari hapa. Aliweja kuelewa vizuri ni aje. Amekujia Magic Christo. Haolo ni ya kina nani? Kairetu mwenyewe sasa. Ama Magic Christo jua inajua hali yao. Gafra. Kidogo ni aje. Rogolia likamu. Kamu hapa. Hapa hivi. Nikona noti ya su. Nitumia dirisha yako. Atutumia dirisha. Ehe. Saika kashidwa. Uja makuwelia na ushetani mwigi. Ameanza kuradarada kwetu. Na hata yadi ajaka. Anataka nini? Shonchomea. Aha. Anataka kuchungulia. Ati kuchungulia. Sawa cheki. Manze ni aje Rogolia na ee. Hapa manze pale ni soothing. Chunga sana. Kiki ya fikivua manguo. Rakshagaza ni kwa ba. Magic Christo iliweja kumuonyesha Ping Ping. Uja ma tutamtia adabu. Sasa tutaweja kumuonyesha mabu ajawa yona maisha ni buwake. Cheki. Sasa kumbu unabari ni aje jamari rogarogoa. Yeah. Akaona ni ya kwa ba. Kiki sasa anavua maguo dio. Lakini sasa kike huaga avui maguo peke yake, anavuaga maguo mpaka gozi pia. Cheki. Yes, sasa ni venye Rogolia anaonyeshwa. Gasho, hey. Cheki. Yaaa. Jehova. Woi, guy. Uyu ndiye nitawa. Cheki, jamari ona zake. Sala la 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 la. Yeeeeee. Hey. Oh, hey. Baka igoko banya kini umuli. Yes.
Sasa, huu jamaa tutamfanya nini? Yes, akaonyeshwa ya kwamba, bado sasa tutaweza kumutia adabu 24 hours punishment yenye na ambamo wanahitaji. Sawa, masaa 24 neguo. Sasa una habari, kamshenzi aliamka, yani pale vile aliamka asubuhi, akapata miguu ndio mikono. Nya, nya, yeneke huku kwa nuka kuhu. Ya! Hey! We, we! Nani alinibadilisha? Ah, lakini kumbe roholi akaona hapana. Wacha tuseme, ni kuota naota. Wacha nilalalale, nikiamka nitakuwa fomu. Na roholi akajiekelea. Cheki. Kumbe sasa baada ya saa 4 tena aliamka akapata, eniki kuhu yu nugiri yu. Tatiga. Eh? Mwadhani. Unaitetekia. Siku wata nilikuwa naota. Sasa shida ni kwa bawacha. Wini alikuja. Yes, mwana uko umelala. Wacha niseme sisikipoa. Ati usikipoa? Yes, ina breakfast iko hapa na sergeant pia kwa hapa. Nasikia kuumwa. Nasikia kuumwa. Niite daktari. Apana. Tuseme ni homa homa tu ya asubuhi. Nitaamuka. Yes, lakini jamaa siseme ya kwamba miguu ni mikono, mikono ni miguu plus. Mwathani Jehovah leo nimekomea kuikira iratu kali mam makuyu. Sasa hii ni shida gani? Yeah? Ebu ni abieni nitadu. Mikono miguu miguu mikono. All right. Cheki. Rr eti ya hepe. Kumbe kabla ya hepe, chukuja aliona plus sergeant amekuja sasa. Na amekuja kuja kumhoji jana kuliendaje. Nikabidi eti unasema namna gani? Eh. Nani rogoria alikuwa? Na ukweli ni kwamba hata yeye mwenyewe ataongea. Wewe rogoria! Fungua mlango. Cheki. Sasa kumbe wenzetu kududa inadi hata wao walishanga. Neke. Nizoezi jo, nizoezi jo. Cheki sasa amedaini kwamba miguu iko kwa karibu na mikono, mikono iko karibu na miguu. Yes. Andoho. Yeah, yo style yako ni wazimu. Sitanjwa. Yes, huyu ndiye anaitwa rogoria. Asanti sana. Na mimi naitwa sergeant. Leo niko huko kwa hivyo. Yes, naitwa sergeant. Poa kukujua. Yes, niko zoezini. Intercha. Ehe. Banja. Lakini roho yake hataki story nyingi. Eh? Oh. Mwana tayari. Banja ndio kama to. Ngoja leo hali doa. Ora itata magaidi wanamjua huyu jamaa kumaanisha ni kuomba kube lazima vile vile awekewe ulinzi. Eh. Mwana ke. Usijali. Ehe, mkosi. Yes. Ngecha yam. Yes, tuko hapa tukulide sisi kama makarao neguwa neguwa. Hakuna wasa, hakuna wasa. Cheki, venye tumikono tunafanya. Badara miguu sasa manze pari fanye kazi yake. Alright. Abulele. Yes, kujani sasa tuadamane. Kube bahati baja mali za hao mogeka. Yani kofia lake. Eh, nimesahau kofia. Wacha nitawapata downstairs. Wacha niende. Ndugu nili ine uliku ugai. Ya! Cheki, ati ni waneite zoezi. Tunga. Hey, yo exercise ni noma, eh. Andemu. Hey, wacha nijukue kofia. Hey. Yeah. Rogoria akasahau ya kwamba miguu ni mikono. Na hiyo zoezi iko chojo. Nimefanya hivi tangu utotoni. Eh, ndio unaona nikiwa straight hivo. Kwa heli alimzalimia na mkono. Na ni mguu. Hey! We! Tereke moto. Yeah. Kwame. Hello. Oko tikorota ndiraro ta ukiri muru. Eh. Wa, shaitani goma. Huku ni kubaya. Leo hii ni kunonzero. Kama uga tatha ako hapa. Wena wambia kila mtu alete shilingi shirini shirini. Cheki. Bing bing. Wa. Unatoka ukienda hapi wewe. Kuja hapa kwanza ulikuwaga vacation. Nataka mia. Kutoka kwako. Nani haraka haraka. Tuwa ukareta nini. Ulikuja na bikui. Nastakagi ujiga. Iba kiko kwanza inaonekana ni mzito sana. Ibebeba nini. Eee achiria. We utamguza kwani utadu. Dako liyate ya nyabula. We, unanijuaje? Acha ujiga. Nitatoa ututubidi uende kwa chapo na mamako. Lakini kumbe una habari namna gani? Kristo iliweje kumuonyesha ping ping? Huyu jamaa amekuwa akiwasubua sana kwa muda. Yes, unaweza stunya uchape mtu. Cheki. Kajamaa kalijaza kuwekwa manguvu. We, kama uga sana. Achilia kike. Nakwambia achilia kanyambu. Ate? Achilia kanyambu. Ngoja ngoja. Eh? Ushaitandikwa wewe. Kareke. Yeah. Wa waba kanyadhani karagwa. Yeah, kenyabe ga soki ari akrava tarania. Yeah, yeah, yeah. Yeah? Ate? Unaweza chapa mtu? Ya kai. Kama uga tada. Gogwa moja. Wo higa ivava. Aki ya muku nimeumwa. Kube nini wazi ping ping. Mamanzi wote ya. Neto vie kene keimu. Yeah. Wazi we ni mnonze rojo. Mimi ni mdia ngarata maguzi juzi katoka wapi? Aliingia pale kwake Kristo. Taraima mahali. Yes, si lazima mkuwe maadui na kama uga tatha. Yes, enda yani umsalimie na mkuwe mabeste. Okay, kama uga hii utanikonga tena. Sikuchapi. Ni venye umekuwa na utoto. Sasa nimekuchapa huyu umekuwa mtu mzima. Sasa naelewa utakuwa na adabu. Tukuwe mabeste. Si ndio? Awazi jo. Poa poa. Yeah.
usiku usiku kule. Mambo namna gani? Kawaida kumbe sasa ni kwake Kike Winnie wakiwa hapa na mwenzetu. Shida ya kubwa ni kwamba uridi wale wana KGB masovieti wanawafuatafuata wasiwe na habari. Cheki mambo. Walala. Walioja kudunda inadi sasa leo hii kawaida ni Cindy wakiwa na yule jamaa wake Tony. So you funny teacher. Ni wako patong Cindy ni kingo. Ha. Kingo. Je, ni jong yong chang de gongfu de kingo. Hala. Tongo de zaman bian zap kingo. Yes, tukasikia ya kwamba jana usiku mliweja kupata mashambulizi. Yeah. Na tunaelewa vizuri ni gegerake huja agiri na jina Karof. Ehe, wenzetu kubia hata hawataki story. Na wakaweja kuonekana ya kwamba, waweja kufuatanu wana wao. Hivi karibuni, watakuja kuelewa ya kwamba, at least wale wana Interpol wenyewe, yani wanawajali. Kike yu aliuliza Morio, we humuogopi Karof? Hapana, anasikia ni mwana Russia na naye jua kung fu. Kwani, kuogopa binadamu ni vibaya. Ala? Na siicha oo nini uo mjinga na kuangana genge batarion la washenzi wenye wanajua vita mbaya. Ehe. Gafra. Gidana wakati wenye weule madinga ziridunda inadi. Sasa unahabari wenye nabamu wamewasiri ni Karof na genge lake. Gateru Norton mwenye wedie huyu. Weni azose. Ule kongsinto. Eee tumekua tukisikia kwambo na tumamashinere unawavunza vunza. Leo ni imebidi ni mjini yani ni jirete mwenyewe. Wenye ukachapa juzi, hao walikuwa gatuni mashine wa kulipwa. Ehe. Muko kule? Wewe acha. Brothangu wako wapi? Brothangu wako poa. Isipokuwa ni kwamba msipoleta sasa chenye na ambao mnahitaji kutoka kwenyu, nyinyi wenyewe ama brother yenu atakipata cha mtema kuni. Kuna daisha nini? Hakuna ugonjwa mkali kuliko ukimwi sasa hivi pahali penye yako. Huyo msema nzi. Yes. Kokanfang. Shida zenye na ambao mtapatana nazo ni kubwa zaidi. Yeniki huyo rauga. Hapa kumbe si mchezo. Na ukweli ni kwamba sasa ile kago burugo yenye na bamo kube wa sasa hivi muliko eje kutoa upande wa Greece yenyewe na diyo tunaihitaji. Ala. Okay. Gotikere kedo chake utuwe na kiopole sana. Lakini sasa hakuna chochote chenye na bamo tukonacho kama hicho. Tafadhali pole mzee. Ate. Gaidi kumbe una habari aliweje kudai namna gani sawa. Yes, wacha nikunywe kahawa. Nako kachai kakopoa. Jamaa, unataka kutest usikie chai ya kwetu. Kiambu, uanga inaonja aje gafla, maskini chuga. Lala, kwaya. Chai, we, he tumwa. Ate, we. Nekelimo, oria kugete. Sawa, sawa, kuna shida. Unafikiria we mwenyewe die pro. Kumbe kuna walimu. Yes, na already, hapa razima mutaweja kuongea mpende msipende. Jamani mchukua shori hapa. Na ikabidi already this time mutaweja kuda purani ya venye watakapo hepa. He, ni bali kwa gorofa, yani kwa gorofa la kumi. Vopo sasa, liwaro na liwe, lenye liko ni kwamba. Manze, hapa kwanza tini ya weja kusondekwa na machina le gafra. Alishanuka pale kuweja kufungidiria kaba. Upande wa pili manze kube ikaweja kuteremka mpaka saidi za chini hiyo diyo jia ya express. Hapa hata ngangana na machina le vile. Lalala, neke, neko uria, faster. Jifugiriria upande wa pili pamoja na wanjina neko ramora. Goma ishi. Yani munatoroka tuseme. Bio bio makosa. Buga buga kubwa una habari na mnagani wa meteremka kwa magorofa kala. Tiari. Lalala. Kwa njina kuchunga kuteremka neke. Kwenye itereha hati ni muadhani. Alright. We uko napaga hapa badaru kate kabu unaangalia. Faya. Bahati. Super form. Gaini ya tuwe. Ye. Kwa heli. Oka chodhie. Yes. Tujipe shuguri. Right. Kule mahomu. Sasa unabari saika diya uyu wanakura ice cream. Sasa na we mwenye una mudombo. Gafra! Yei! Kwata wasimu! Unakura mpaka kijiko! Wacha kiki ulimi na akio. He. Tutikule ya nila. Ndona we na wana. Gafra! Wena kuambia hivi ping. Leta hile burugo ukakuja nao. Nini? Aniko, kweli naeza pata kitu. Hey! Gafra, kube kako hili chomokaga. Masikini bila wenzetu weta kuwa na haba. Hakuna chochote chenye tukonacho hapa. Enye, wacha kumileta juu saika kube burugo enyewe diyo hiyo inachomoka. Saika ajapata chochote, mika rudo diyo nigekua wakuanza kujua. Alright, na hile rage jiritoka Greece ya semekana kunayo kako hiliyo kuwa dani, hile magic Christo. Wah! Oye! Jedu mendo hapi! Liule, dire kakirazo gili moko. Hii nila anagani. Kidogo! Makosa jamaa kaweja kupata kaburugo! Yeyo! Waa shetani diye huyu. Wee ibirisi. Kube sasa unabari jenda liweja kumuonyesha wakwaba. Jamaa naeza nika kufanya nomo. Oh, wendi uliweja kunifanya abu nomo.
wazimu. Ngoja hata naweza nikakupatia maguvu zingine wazimu wazimu. Ati maguvu wazimu wazimu. Wazimu wazimu kiaje? Naweza nikakupatia nguvu zenye na ambamo kila mtu anaweza akaku yani akakutii. Unamwambia anafanya hilo jambo bio bio. Cheki, kalirudishiwa mikono miguu na miguu mikono. Alright. Ati dare what here? Cheki. Yes, jaribu. Oh. Kuja kuja karudo. Kuja karudo, karudo kalikamu. Ehe. Wow, na hiyo fuyo prani inafanya kazi. Jichape makofi. Degui. Wow. Eh? Sete pesa zote zenye uko nazo. Igana, Mary, Mana. Wow, hii ni poa. Kamwana. Yes, kwenda chooni. Yeah. Pubafu, yeneguo. Gai. Hey. Alright. Lakini kumbe jamaa kaonyeshwa hapana. Hiyo kitu waga inafanya kazi within 5 meters. Sasa akitoka hapa kuna maguu zenye nabamu zinaenda zileta noma. Aguka madhi. Aguka madhi. Tego wana bano maskini madhi chini. Gai. Shaitan. Hey, maga, maga. Oh, kajamaa kakubuka. Bas, wini wagu, wini wagu. Ne, nataka kwenda kwa rumu yake. We, rogolia kamu. Wazi. Hata nimeitwa. Right. Iko shida gani? Yes, okay, tume. Yes, umekuwa ukijificha kwa rumu yako kwani kumeenda namna gani rogolia? Ja, ilikuwa mbaya. Unajua jana tulishambuliwa mimi na Adira. Niko hapa sasa nikuweke ulinzi my dear. Yeah. Hakuna mtu ama watu wataja kuguza kitu gani kwenda. Kwenda hero mimi. Unaniambia hivyo? Ngoja sasa. Utatoka huko, utatoka kwa bafu, utatoka kwa. Manje. Kuna mamende wakubwa waku. Ti mamende. Ngoja. Sasa rogolia una habari ya lidai ni aje? Vua mangu, vua mangu mali, vua mangu. Hey, kika na mna gandi. Chucky, sasa jua ni kwamba ni ile Magic Kristo inafanya kazi. Atalo. Pio pio. Wazi jua wazi. Hey, nikiwa na hizo nguvu hata naweza nikaenda Central Bank niitishe pesa nikuwe millionaire. Yes, hiyo ni ndio kazi rahisi. Aziwe na habari kumbe alikuwa ameonyeshwa toke tu ndani ya nyumba, already zile maguvu zinaisha. Moja kwa moja aliingia kwa Equity. Wacha ujiga. Wacha ujiga. Wacha ujiga. No. Kwe. Safi. Alija hapa akaja kumpata kashia. Neke. Leta pesa zote. Pesa zote ulizo nazo. Zile noti no. Sitaki noti za chwani chwani. Nataka erufu erufu. Leta pesa madhi. Sasa kumbe una habari. Ni aje madama hapa aliweja kuona pana leke tuete manager. Wewe manager. Kuja hapa kuna mwenda wazimu. Eh? Aya. Manager amekuja. Manager leteni pesa. He. Kumbe una habari sasa. Manager akaweja kuelewa vizuri. Yes. We, ita simu. Na usipige polisi. Piga madhare. Hapa kuna wazimu. Sababu ni mwizi gani anaweza kuja. Sasa anze kuitisha pesa bila buduki. Yes. Gafra. Kajamaka kwa guwa za madhare bio. Wende wazimu. Nekei. Niachirieni jo. Aya. Dereva wa madhare. Toende kwa wagu nyumbani. Dereva wa madhare toende home. Ya goma. Wazgoze ya shazi tena wako shoka laini. Wa. Right. Upande wa pili kumbe una habari vipi. Adirao aliweja kukoroge wa simu na akaweja kuonyeshwa wa sasa. Orende pale hivi kumbe ni aweja kududa upande wa pili kule kwake majumbani sasa. Yule sergeant. Makosa. Na msee kumbe sasa ikabidi kweli na aweja kududa upande wa pili kule kwake sergeant shi. Nakishangaza ni kwamba orende kitu ilikuwaga ni mtego. Andi maskini kweli asiwe na habari. Ona maneno. Walalo. Beste kududa inadi hapa kumbe kinyume na matarajio yake. Orende sergeant sashangamizo na kile kosi cha mawale marashian. Cheki. Kamzema iti. Kaingangi aliaguka mwadhani yekari kigoku. Lololo. Kabra morios tukiange. Ni kunonziro. Waa. Higwa pale takora buduki morio na kuambia lizilai. Kumbe, jua ni kwamba washenzi hawakuweja kumchukua Adirao. Walitaka kumbe wa sasa hivi Moryu aweje kushtakiwa na makarau kwa kosa la mabuaji. Cheki. Upande wa pili manze kumbe wa sasa masinyako kuja kududa inadi ya kina Tony. Walijapata uride kweli sergeant ni maiti na assistant wake. Ishara baya kumaanisha ya kwamba Adirao wako na mashtaka, yani mashtaka ya kujibu. Sio mimi. Kawaida kumbe mimi mwenyewe namuangamiza sergeant na yeye mwenyewe si adui yangu. Oh, pamoja na Sidi alikuja miongoni mwa wale masinya wengine. Moryu hauna bahati. Atiatia. Kama chigo my colleague. Right, Moryu you are under arrest. Ni wewe niguo kule. Tujende. Atiatia. Makosa. No mureke rafego. Walala. Ayoyo jamali wafunganisha. Makosa hakufunganisha Sidi. Teremshana chini chini. Wayo hetia. Karibu. Hey, hey. Kama unabio kuliko risasi toroka. Kwa zimbu. Moryu.
ndivo hivyo mahakamani mara dhati dhati. Niko kudira ikara hii daira hivyo. Si. Sister yake pamoja na Wini walikamu. Jua ni kwamba kube unafikiria sister yake ni hivi hivi wa nyina, lakini mami nakuambia kweli ni moto wa kuote habari ni venye huaga tu amenyamaza. Sasa kube iliweje kusemekana kwamba we Wini lazima kube uweje kujirida na Karof vile vile huyo jangiri yako na mipango mpaka anaweza akakuja manyumbani. Kwa hivyo hii ni kumaanisha kwamba lazima mkae ridho wa mami na we utafute yule jamani iliweje kukuambia kabisa pale ndio sababu ya ulinzi. Asanti na muweje kujirida. Kumbe upande wa jela kamete pahali na penye ya dirao alifugiwa. Jua niko pahali na penye akaweza kumfugia yule jangiri na jina Tangrao. Weni aje, hii dunia ni ndogo sana bwana. Nilikuuliza juu, mimi nimefugwa miaka 30 cheki already Tangrao ako na gege lake. Yes, nimefugwa miaka 30 nikuaga na sidu alivyeji nitaifanya nini? Kumbe alivyeji itakuja tu hapa cheki wajigo alichukua mawe. Wasiwe na habari already naye Tangrao ako na gege kubwa kuliko lake Tangrao. Yeah, maka itoleza huko ura ginyole kuwa we. Yeah, venye ulifanya tufugwe. Tukafugwa jela miaka 30. Adira wakaweza kumuonyesha Tangrao. Gotire hado gako lo igoro wako. Cheki, tu machine ile twake Tangrao tulishika sikwa. Wacha tuchapwe. Haya, neke. Mimi niko na machine ile gege hata huku kwa jela wengi kukuliko. Cheki, kaka linyanyuliwa. Bodhi uko hotelo na huo ge akili. Oh yes, atoroga tia munane. Ndio tu ukaona watu nyito leo witu bado. Ndio ndio. Yes, waambie waachane na wao sasa. Achana nao. Na waambie wa join gege. Kaida, si ndio mambo kusema na wake na leo. Sawa sawa. All right. Na nyo zile ni nyakati za Marete right kube cheki wale makarao walikuwa gomeka ulinzi. Waya gai. Mami na kube wale hii. Hapa yu angalia kipindi fulani. Wale wa kibambi. Akisona kafura na kake hapa. Wa. Chucky, amekuja wakire. Baba nakwambia na ile daga noma kuliko yake Sylvester Stallone. Wacha. Raundi hii ni kubaya. Kashuhiri manze pale vini kunyemelea. Najua ni kwamba jangiri si mmoja, ni wengi. Mami sasa kube ni aje? Ai. Alihisia njaa. Nidahuta. Nidahuta tena yoguetia. Okay. Sawa sawa, acha niangalie kwa friji kama kuna chochote. Chucky, wakire ndiye huyu manze kumbe sasa anasema ati atamtandika wanyina. Tomic moja muenda. Chucky mwingine na daga. Ai. Chenye iko hapa ni baridi, sitakula kitu baridi. Wa nala. Gafra. Ate hot. Aki ya Mungu eta kukataka. Moti na agieu. Wa. Mumefika. Wa lala. Ati atia. We. Semeni na msome lebu. Ui kai. Mugaka wangesi wanyere. Uyu ni mbaya. Chucky. Na wauliza hivi, yani mnakuja kwangu, kwangu, kwa kwa mchi. Ni hedi moko menyazi ni igiri matu inene kwerero. Ngoja. Cheki wa jinga, manze manze, na haja chukua silaha. Wacha sasa, alipata daga. Wayo. Ate what? Uyu na kuambia ni moto wa kuotea mbali. Yani mulifikiria tu mumekuja kwa mwanamke nekewe. Chunga. La la la. Upande wa pili kube hapa nare kawaida Karudo alistukianga ni aje. Wa mnakuja kuiba, mnakuja kuiba. Chucky. Manzi hapa hivi kumbe kuna ni aje. Moha Selassie I testing. Kanahado hago kwa tohore. Chukueni chochote chenye mnataka, jisaidieni, jisaidieni zitawakataza. Ripio. Karudo hapa hadi na penye aliingia wasiwasi ni okay, wewe. Mekoraja. Yee, si unaona wakora. Sasa kumbe unabari jedi aliulizwa ni aje. Karudo akaonyeshwa vipi. Akuja muguze jedi pale. Kuja uguze, kuja uguze. Karudo tena kuona jedi aliona. Kehede waho ya goma. Uwe ni mucha shetani. Huu, Illuminati. Ate. Kunaendaje hapa. Yee. Waa. Wacha sasa kumbe unabari ya kina muhawa aliweja kufungo. Yani kufujanga area. Rakshagaza ni kuwapa kube jedi sasa imewaficha. Saika, Karudo pia hawaone kanangi. Wow, ni aje hapa mbona kumejagiza hivi. Sasa unabali ni aje. Saika na jidu wabona waze wana nizingira zingira hivi na wanioni. Wow, cheki Karudo pali ya metuna na mbona tuone kani. Ni mini miwaziba fikira zao. Wawo enyo wanaona giza. Ti wanaona giza na uache kuongea sababu nataka concentration. Kira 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 kire. Wow. Hapa nako, mamini kutuwara wase. Cheki. Okay. Hey. Wazi, wazi. Mwafaya, mwafaya. Manze uko chonjo. Iyo ni fiti kwa mwanamke. Ni ume ni pedi. Kaze yali yoli muu. Onaweoka. Sik. Wacha ni kuambie hivi.
Yes, nasikia wewe ndio ulichapa brothangu. Mimi ndiye mwalimu wa brothangu. Ona kikoi mwalimu wa mwuru wanyo kwa nini ndungihura. Mshioni ndio jeteketi. Ate! Eh eh, tulia. Wacha fujo. Yes, wacha nikuambia hivi. Brothako nilimtandika juzi. Kwa hivyo kumaanisha nini? Wewe Norton. Fanya kai. Yenu nataka kunipiga. Cut. Kwa ndevu zangu na bado wacha wanaume kama nyinyi sasa ndio unaona mimi usikupata bwana wanaume kama nyinyi ni kuatia adabu. Kaliori mofunda. So powerful. Lakini kajagiri sieti uweje kumchukulia mami venye yuko. Huyu ni mbaya. Ayo. Wewe. Pumbafu. Karudo kubenaye aliweje kuamka na ujiga wake. Ya. Kulalia tia huko. Ndio tikile kohoi wa goma. Kira. Netuhithitwo. Ati tumefichwa na nani? Ye? Yeah? Kumbe aliona mede. Mede! Ma sasa wakaonekana. Vipi tata? Manzeni kukatakato wanayo. Twathira. Karundo kuja. Oho, chungulia jedi. Sasa cheki manze pale kumbe kamse kaliwe kwa recharge. Bas, 12 vote. Kako online. Ile baya. Nimestunya jo manze mwenye ntagonga jo. Atakataliwa hosi. Na kumbe si mchezo cheki kajamaka natoka. Kisho ukia stima. Jiwa ya kai. Kwa moka na murago. Ayo. Mwa, mwa, mwa. Mwa, he, he, he. Kabajole yale nie. Mwa, mwa. Karundo. Paragasha. Mudo sio ni aligathi. Wacha wacha. Hapa nako. Brother mathe. Oi guy. Ate what? Ya, ya, ja ja. Pumba fu. Kwae. He, yo niruniga. Jamaa unafanya hivyo. Tafuta usaidizi kwingine. Nilisema tu. Wanawake ni wale wale tu. Eh? Wale mjinga sana. Na ndio hata huku weje kupata bwana. Na mimi utasemaje story yangu? No sio. Huyu naye uaga nasikia story yake. Sidi Morgan wazimu. Eh? Wacha nikwambie hivi. Kabla nimalize na wewe jamaa utakuwa unapiga magoti. Atetea. Yo kali wewe muraniria. Yes. Unasikiaje? Kumbe kajagiri ile plani aliyokuwa nayo. Hapa ameweka machuma kwa mikono. Ah! Shetani. Gui. Yaani uwe kogu. Oh! Unaweka machuma kwa mikono. Sawa sawa. Tuende sasa. Cynthia chunga. Uko na kitu kilito. Waya gai, isikare goma. Na kike kwa silaha jua ni mofaya. Tule udohana. Yes, ya. Selasi ya. Uza. Oh, yeah. Ngoja. Right. Sasa hapa kajagiri ya una bahati. Ulifikiria tiwe mwenyewe ni mnonziru. Rakini vipi. Acheki. Wahahai. Yes. Yeah. We. We. Hey. Chunga kukata mzee. Chiria paga. Wazimu. Apana. Hey. Kajamani long number lakini. Korabu sasa manze pale ili ingianwa. Vipi manze pale vi kumbe suringi ya meje kuja kusaidia. Lakini. Uyu kajagiri wanakana manze pale vini long number. We tulako urakoko wei gate. Yeah yeah. Bwe bwe. Kareke. Du magane na hau. Pumbafu. Hiko nini? Sarara. Kakaidi. Wewe, hey, ukaki. Funda. Chugeni sana, nitakikata kichwa. Eh? Bona muna nichapa hivyo kwa rabu baya hivi. Lakini cheki. Odede jedi naonyesha achirieni mtoto. Achirieni mtoto. Ati nini? Magaidi takriban watupe network. Hiko nini? Yeni. Yayo, bwe, situwe. Ubire kenya mukiu. Funika hiyo kitu. Wash, kisha na maana sasa. Mutoto akabeba bebwa. Wewe, wacha ni upus. Mimi ujinga wanga ndo staki. Yes, nendea mtoto wangu tafadhali. Makosa majangiri kubi already diga lilikuwa study by hapa get away. Mara hiyo yona mwaweje kupata kujipa shughuli wa jinga. Cheki. Kaire tu, jaribu fatana na wao sindi namna gani waishe. Kaweje kupata already machizi wamegomising wa sasa. Wacha ripoti iweje kumfikia dira upande wa pili kule kwa jera eti ni kwamba mtoto ameshikwa. Tony anajaribu kumuonyesha ya kwamba wewe mwenyewe ndiye sababu ya hii story yote. Lakini
lakini jua ya kwamba urudi sasa hapa ni noma, sababu ni kwa badirao lazima ta make sure ni kwa bakweli amehepa kwa jera ujiga ye mwenyewe die huanga hataki. Lakini kwa upande wa pili jua ni aje urudi kulikuanga na msaliti kule kwa kikosi cha masinya. Yes, Karof alikoroge wa simu na akaweja kuonyesha ya kwamba ama akaweja kudaisha ya kwamba adirao anahitajika akufe. Yes, I want him dead. Na unaelewa hivyo? Haraka haraka sasa huyu kasinya na yeye aweje kufanya exactly kuligana na venye namba mokweli kwa semekana. Kiburugo kililetwa. Lakini sasa kiburugo kuletwa hiki akifanyi kazi kuligana na wanasayansi venye wanadai. Hii ni jiwe ya kawaida. Hii hata si diamond venye ulikuwa unadai. Lakini jangiria kadai hapana, hii kago iko na ma special powers. Na ukweli ni kwamba kumbe iliweja takriban kunichanganya. Yes? Najua mtu mwenye namba anajua kuitumia. Sasa kumbe ni yule saika wetu na jina Ping Ping. Sio pangia. Hii kago unajua venye uwaga inafanya kazi. Tafadhali tuelewane. Nini wewe? Ndio mimbango mba. Manze miti mtu mbaya. Tunaweza sikizana. Ndiga. Sintadina edita oke. Unasikizana na nani? Saika naye kumbe jua ni kichwa ngumu. Kwanza akijua ni kwamba kweli anahitajika pahali fulani, anaweza kuwa kichwa vile vile. All right. Masayansi waliondoka ondoka. Sasa una habari vipi? Eti Karof hapa ni yaweje kumpembeleza. Yes, unataka nini? Ogea. Nataka tuweje kutengeneza deal. Deal ya nini? Deal yangu mimi eh? Ehe. Leta kidole moja niume. Tiume. Sidio, aina was. Sawa, shika hii. Saika na akadai sita uma sana, lakini nitayuma. Ah. Yeah, siume bas. Ah. Endelea. Ah, asanti sana. Manze nitauma tu kidogo. Shaitan ke pundu we chunga. Sasa nikakugonga bais pokuwa nahitaji usaidizi wako. Punda milia. Sasa niambie. Hatukuahidiana nikiuma kidole nitakwambia. Kate! Oh. Wacha nikuambia hivi. Kama utaki mu yani kutaki kukufa, nataka uweje kuogresha iburugo nyangao. Ume kidole alafu hakuna diru. Wazimu. Wewe niaje bestie. Boga na mimi, lakini kumbe jua ni aje. Sasa Jeda yezi kaboga kwa sasa, sababu inajua vizuri wale masayansi wako hapa. Ikiwaka tu kidogo, mara hiyo hiyo wa sasa kana umana baya na inachukuliwa. Olo. Chaki, saika pali na penya mefungiri wa kule. Ehe. Alright, kwa jera adela umakosa, mwuri unamnagani kubia merengu wa shabaha. Chunguja sasa manze kwanza na kuambia nilisasi ingine manze pale inakuangania dawa ya kulevia. Hii, haitambakisha mwuri u, lakini. Ohoho. Wayangai! Ate what? Nuhu waraka mwenene. Nani ya meua mdosi kube ilisemekana perekwa kwa infamare yani hospitali. Lakini kube kule hospitalini, bado juwa ni kwamba adelao ako na maadui. Akina tangrao wenye na abamo kubwa sasa hivi walitandikwa na wale machinery zake ya dirao. Jamaa amewekwa plaster, amebakishwa tu kidole moja. Magai magai ni digetwe kama huko linolio doaja beno. Goja. Sasa una habari manze. Tangrao alipata nafasi ya revenge sasa. Cheki tule tu machinery tuigire na tu tunafurahia. Wazi boss. Tangrao. Wazi. Tangrao chapa mtu. Sasa anachapa mtu na kidole moja. Ndio hii tu yenye imebaki yenye haijafugwa plaster. Adina kumbe una habari yangu anga pale hata amedugwa akagocha idhirilie. Yeah! Uja boy. Sasa hii ndio ilikuwa haijafugwa, hiyo tu ndio haijafugwa plaster. Yes, ita daktari sababu itafugwa. Sasa hii ilivujwa tena. Mbwadhani. Dakwira, dakulini have you. Safi. Adirao zenyewe zile nyakati za usiku usiku alichomoka pale kule kwa jela. Jua ni kwamba kubwa wa sasa hapa kuna rogari lenye la kuja likiwa mafuru right. Kube ni yule wazimu na jina Tone. Tone akaja jua vizuri isipo yani pale pasipo na Adirao hawawezi wakampata yule mtoto mdogo, na zaidi hawataja kipata kile kikosi cha genge lake Karof. Waleo hii orende kumbe sasa una habari vipi? Morio hapa ashaweja kukusanya kila mtu miongoni sasa mwenye na bamo wote wanahusika, zaidi ni waweje pale viku ingia kwa lile genge lake huyu jagiri. Cheki kawaida pale na penye na bamo yule mjinga alikuwa kwa yuaishi. Area zenyewe hizi kawaida ni kwa go down flani pale kwa zile makontainer. Kumbe sasa una habari na wakina Karudo wamerara wakija. Kawaida kumbe ni kuja kuhakikisha kwa bajobu imefanywa. Tumfanyi neke nekoria. He tika kuliga modo uruo guo. Safi. Cheki tuigine mawochi. Leo ni leo. Mutaerewa ni kunonzeru. Hakuna cha kusamehewa. Kike wanara. Unakuambia die moto wa kuotea bari. Safi waliweja kukusanyika hapa wakiwa wote wote. Watakawanyika vikosi viwiri. Kise, yani kiasi ni kwamba tutumia jia gani? Old school. Moja biri. Safi.
Cynthia waende na Karudo. Wengine watatu waandamane. E, na munyaka muno ni ngukugitira. Najua ni kwamba Karudo ni maringo tu. Hakuna chaku yani cha yani chenye najua mambo na vita. Sawa. Waya baba. Mara wangu ukatodhie. Safi. Wako na haja ya kumuokolea mtoto. Jangiri naye we. Ndeni mkachapue huko nje. Eh, mweke ulinzi wa 5 5 lakini bado mtawekelewa tu. Safi. Mara hiyo hiyo kube ulinzi kwa ma CCTV. Idhana wakati wenyewe cheki Jade iliamkamka. Hapa sasa inamuita ita bestie. Hey, ah umeamka bestie. Kunaendaje? Jamani toy. Yes, lakini Jade kaja kumuonyesha Saika. Wewe usijali, wanakuja sasa kukuokolea. Wako hapa. Mamako akina niko na wengineo. Huh? Oh, hiyo ni poa. Cynthia, kube kidogo na Karudo sasa ni kubaya. Ah, we! Egora mudu mungikwiriria umutumia cheki alichomoa dragon. Lakini bado wanagua, he ni maigeha. Wee, gitira. Goja. Sio venye alikuwa anafikiria Karudo ahepe wa mami sasa abaki peke yake tabani. Cheki. Walala. Yes, aya. Wewe. Eyo, Karudo. Hey, ni yeye uragirwa ni mwathani, usio dali ngatia. Wa, baba. Uza. Ate? Ya. Cheki na nijaro hajui. Woo woo. Ah, cheki kajagiri. Why kai? Panda azimu. Unatherekania nao, ndeke. Yes, amezirai. Tuvue maguo tuvae zao. Safi. Kube jangiri naye hapa karo faliweje kuelewa ehe. Wako hapa sasa. Sansana. Kodelekan. Ehe. Right, chaki chaki. Adirao ni haraka upesi kube sasa niyaweje kuwafungulia wenzake mlango saja chini. Lakishangaza wasiwe na habari already majangili na wawu walikuanga kweli ili ya zenyewe hizi wamejisuda. Kagua. Ate hot. Right. Chugeni sana manze kwanza kuna tukatapira utu diyo tubaya. Makosa makosa. Kareke. Wewe. Chugeni manze kuduga dugwa. Chaki. Masina rewa kulipwa. La la la. Tone. Jitete. Uraga mudu. Jamaa kona buduki. Maishigaidi wakaona apana. Hakuna cha kutumia buduki hapa. Jamaa utatumaliza. Kama ni mkono tumia mkono tupu. Right mami. Uyundie muo fire. Cheki. Kike ni mnonziro baba kuna cha kuwasamea wajinga. Mtoto wangu mtanipa. Cynthia. Na yali kuja Karudo. Atieni kigege anagoga kamoja. Niki. Usione kiaria. Dinamenya niki kia mugo hivya. Ya. Kwenda kwa. Na wewe umetoka wapi wewe? Yeah, yes, tuko pamoja. Wewe ni mzuri ama ni wale wa Diangara? Si tuko kwa kikosi kile cha wale wazuri, hapana sisi ni wabaya. Tuende Karudo. Waya baba. Ndeke. Wewe. San sana. He. Kike hapa ni kuwapatia suta. Dawa yenye inahitajika. Alright. Wa. Moha. Mambo na zoezi nayo. Cheki. Yee. Sema kuharibika. Sema kudhoka. Dome diezi naba. Kira tu nipote iti kia gedeji. Na kutire kuwetea. Wusa. Chunga moha. Sio urefu wake unapigana. Wuu. Wuu. Ya. Wanyona atia. Kike aliangalia kaona moha. We. Pubafu. Unakatuka moha. Kukosa dabu. Oh, safi. He, nuzi wale huo. Gaidi na mnagani. Wacha hapa unasoma novo. Amekuja mwanaume akiwa mzima. He, Adirau. Nini umekuja kufanya hapa? Unachapa mashinari wangu bila kuwahurumia. Lakini, Pena. Ni maisha yamekuchosha nini? Niko hapa sababu ya ping. Lazima ulete mtoto wetu. Mtoto gani huyo? Niko hapa, nikujie. Gafra. Ade, chunga, jagiri kumbe vile ukajua si mchache. Dakwirite. Ni kukuhura kahi. Unaona kitu ni kama mchezo. Lakini jagiri chunga, adera hayuko soro. Hapa kweli yako na korabu ingine wazimu. La. Kariki. Upuzi diyo waka staki. Chaki, sindi ya ligiriria kati. Yeye. Neke. Amegogwa katokomea. Adhiye. Kambeura. At
ati kame go missing. Mangai. Wapi? Safi kabisa sasa ni waweje kumwendea ping ping. Toto naendie huyu kumbe mambo namna gani woishe. Kame tulia tulia hapa ruga vipi. Lakini kumbe sasa una habari jeda aliweje kumuonyesha ping ping sasa lazima utanisaidia. Lazima uweje kunirudisha grease pahali na penye namba mkubwa sasa hivi naelekea. Ama huko sasa diko manyumbani kwetu. Alright. Hapa hakuna cha mchezo. Na Saika kumbe una habari ya time mwenyewe kweli akaweje kuitikia sababu ni kwamba Jedi imemsaidia kwa muda. Vile vile nayo pale basi kweli inahitaji usaidizi. Cheki. Waliduda area na wakaweje kupata Saika kwa hapa. Ani aje madhi. Sema sema. Ala. Lakini venye aliishika ile Jedi, Saika alidai ni kwamba ajisikii poa. Deigua. Na kakalala. Sasa kulala ikasemekana kapelekwe home. Mapana huko ni hatari sana, kapelekwe hospitalini na kawekewe ulinzi. Asanti. Sasa shida ni kwamba chunguja sasa madhia na shaka. Hili jiwe renye na abamo kube sasa mtoto wake amelishika na kweli ni kama limeshikamana na tumbo yake. Hii ni shida gani? Lewa hali. Huu ni uchawi gani? Oye. Tumbega la mtu kawie. Hilo jiwe aliezi toka, linatoka na unaona limeshikamana na tumbo ya jamaa. Yeah? Sasa hii ni shida kubwa zaidi. Alright. Sasa hapa wakaweje kushindwa this time. Hii kago yenyewe kwani ni maji kigani yenye na bamo sasa inatumika. Story mbaya hii nakwambia. Yes, jamaa kama tuweje kuogea upande wa nje. Lakini kumbe jua hii ni plan yake Jedi sababu ni kwamba ayataka kurudi upande wa Greece. Cheki. Walioweje kuachwa hapa mawochi. Wacha. Hawa sasa ndio watabagaishwa. Jedi kumbe sasa pale hivi iliwe wakawaka. Hawa wakabagaishwa. Wote wakarara. Mara hiyo hiyo Saika na akachomoka. Rakshagaza ni kwamba kumbe alielekea moja kwa moja sasa anataka plane ticket ya kuelekea mpaka upande wa Greece. Sister, sasa. Nataka ya ticket ya kwenda Greece. Ya. Ekunyukwa. Na wapi mamako? Uko peke yako? Cheki mavi. Manzi naye alipuliziwa. Jakuira, mutafanyua uganga nyinyi wote. Oh, idio dio. Cheki. Ata upande wa pili hapa kawaida kwa airport. Weka hiyo signature. Signature gani? Muhuri. Eno wewe uletana. Ya. Hauza. Jamaa hataki piga muhuri. Was. Ndio hiyo. Na sasa hivi Saika kaelekea moja kwa moja mpaka Greece. Imagine. Najua hata ndani ya aeroplane hakuna yeyote miongoni mwa wale maofisa wangemuona. Ikasemekana ni kwamba kumekonfirmiwa kijana ameenda Greece, sasa majagiri waelekee kule. Ni yule msaliti. Makosa. Lakini msaliti wa leo hii amepatikana. Ache, when we are told it you are to huko. Gadhia. Yeah! Kufu ni kanga. Kitu mzuri na mzito. Alright. Sasa ni upande wa Greece jua Saika ako peke yake lakini hayuko soro. Already hii Jedi yenyewe ndio inamuongoza na inamuonyesha pahali na penye na ambamo watakapojaelekea. Alright. Lakini kwa yani kwa mshangao ni kwamba jua sasa Jagiri na yeye ako na mipango. Kidogo Sidi naye amejaribu kupiga simu ikasemekana ping ping mwenyewe hakuweza kupatikana kwa aeroplane. Vipi? Na kumbe sasa kwani ile kago yenyewe iko na manguvu aina gani? Si ndio manzeni aje nilikuza pua nikastunya. Wewe sio ni ulimo na sio ulimo. Nilichapa watu vibaya. Tao chao yang yang, tu yao shang zhong de. Yuo yan yan wa fei chao yao shen ge li liang. Gong yi tu yao heneng. All right. Kwa wenzetu asante sana tena Cindy Phil, yani simu ilikoroga. Yes, I'm Cindy Morgan. Riet, bahati ya maurana ikaweja kusemekana ya kwamba kwa Ira difurani kumeonekana mtoto akiweja kuelekea kule. Yes, baharini. Sasa chunguja, nyoto ameagukia. Baga igiri magala meli uwe wana. Cheki, amelipua pare na toto, ampeleke mpaka kule kwa ile island. Imagine. Lakini kumbe ni aje, nyoto asiwe na habari yorende magaidi walikuwa hapa. Kuo. Nene, cut off. Ndiye huyu nagegirake. Sasa wamteke nyara Saika moja kwa moja waweje kuelewa hii treasure halisi ama pahali na penye hii Jedi ikatoka niko wapi. Shwari. Kwa wenzetu na wao hawangaliweje kutaka kuriski maisha ya mtoto. Kabisa ndio hawa nikidhana wakati wa dunda dunda inadi. This time wahakikishia kwamba washaweje kumpata pata mtoto wao. Gaidi na ndiye huyu. Woi, buliza hii kago. Jia iko wapi ya kuingililia? Cheki, kawaida kube sasa Jedi nao inawaonyesha. Kidogo, wee!
Ninayo! Chugeni, magaidi wana siraha hapa. Atiatia, na kuweja kujua uredi wamefuatwa na wenzetu, sasa hapa kawaida niweje kutumia mbinu za speedy speedy. Ili ya manze pale vikube kuna giza, atakaro fapa na kuambia liingiza njeve mzee. Sasa tunaendaje hapa kwa giza. Tuwake liye muangaza. Wow. Oh. Alright. Hey, kuba moke ama namna gani? Majagiri chugeni kuzikiwa hapa. Lakini kumbe already ni mwanya una jiuda. Cheki, jia diyo hiyo ya express. Walala, vipi maneno? Jagiri diye huyo, alitagulia. Machinari zake na wakafuata fuata. Kitu ni mutere zo, manze ni mutere mko, kitu ni express. Cheki, adena weta tadiga. Kiuneke heki ya mwale wama ito, speedy. Nae kumbe alifuata ule mutere zo. Hey, wabe. Hakufika juu, chini. Kwanza alidhimira, madhi iku. Wamekwenda wapi? Hawajafika chini kumaanisha ni kwamba labda wamechukua shortcut ghafla. Morio. Mashina yalikuwa hapa amedhimira. Neke kumeendaje? Wanateremka hapa. Wanakwenda wapi? Si huku chini. Yeye humu terezo siwezi. Wewe karudo chunga unaweza teremka ujiga hapa. Atikuradhi atia. Kuradhi yaga. Kali teremka na kichwa. Yesu mudhaka. Yeye karudo. Sidi vile vile akafuata. Wala. Mabiguli gari huru. Yay! Kidogo! Yay, mwadhani! Jehova, nigia kwa uru. Lakini chuga! Wewe! Wamamia mekuja! Woi, kaifuga breki na karudo! Chindi! Jehova! Wembo! Nekulia! Wewe! Na wewe! Ni aje? Piti hapo kwa wako kajia na sisi tutafute jia hapa. At least tuone kana kwamba kumbe tutapata na mbele. Arafu, jia itatoka wapi? Sasa hapa kuna noma, sababu ni kwamba kumbe lazima tuweje kuwa na mpago kidogo. Waliona kuna mulango pale, lakini hapa kuna arama. Ona mambo. Yes, pale kuna sibu tatu. Yes, na zile sibu tatu, moja ni mshare, nyingine pale ni mshare, yani pale vini miare, na ingine pale ni skeleton. Sasa karudo wakajijazia. Ni kwamba skeleton inamaanisha kifo. Miare nayo kube sasa. Yes. Inamaanisha stima. Hii nayo sasa ndio inamaanisha exit, mlango wa kutokelezea. Dorekata huti ya mogwe. Waya kai. Hey. Sere. Unaguza mshare, unakuja ukiwa mshare. Karudo. Huku tutakufa. He, na hiki tu ni nono. Ingekushika dugu. Weka dudu uachage upuzi. Sasa tutaguza gani ingine? Yeah? Alright. Sasa mwuri waliona hapa na kuna chakuza. Hebu kujeni hapa. Tukoke sasa ile miale tuone. Kube nini? Kitu yenyewe ni magneti. Saa zote kuenda. Karudo maskini kubi alikuwaga na kare ka helmet. Ay. Kuenda kwa mlango. Neke. Dogere karudo. Yee yeah, kuja. Hey. Mchikadu cheguo. Huko chikuwa. Hiyo nayo ni magneti. Alright. Ya tatu sasa. Asante skeleton. Wazi wanjina hata biyari ya gukia. Oh yes. Shida ni kwamba kuna mlango ndio. Lakini hapa ade akaweje kujua vizuri huu ni mtego. Kumaanisha ya kwamba lazima kwanza nipite mbele mimi mwenyewe. Nione kataumana namna gani. Kumbe unafaa yani kukanyaga zile mawe zenye namba moziko na mwangaza. Ukikanyaga zile zingine kataumana vidiangana. Hapa kuna mishale na mitego mingine wagwa. Cheki mulio. Yeye nyona kanyaga. Waya kachunga. Kekuo. We. Asiyari. Mukanyaka hizo mawe zenye ziko na mwangaza. Dendere. Oh yeah. Ayeya karudo. Oh yes. How do inakuwa? Bere. Hey. Niki. Lio limo waku ilo wanana. Niatia. Safi. Walidunda nga area. Mambo namna gani sasa. Kube jedi yenyewe na ikatokerezea area zenyewe hizi. Kago yenyewe kumbo wa sasa hivi ilikuanga kweli ni burugo iliyokuwa imetoka na wana alien kutoka space. Na amini usi amini kube sasa burugo yenyewe. Haswa hapa ulide kuna mwana alien mwenye na bambo kube wa sasa hivi aliyekuwa na zile ma special powers. Na kube sasa zote akaweja kuzierekeza kule kwa ile jade. Yenyewe ndiyo hii. Lakini kube sasa yule mwana alien amekuwa mefungiriruwa hapa kwa miaka elfu na elfu. Yee! Alien ni goma. Tia kuma kane guo. Yani. Bere mbele, lakini kumbe wachunge sana. Hey, hey. Sauti zingine manze kumbe sasa ni za kutisha tisha wacha. Ala. Hey. Baba hiyo kelele nayo. Tutawezana kweli.
Lakini kube ni aje? Olende yule kauzi sasa na waongeresha. Yuaerewa labda, yani takriban kila lugha hapa. Aha. Kamika. Haini li deikau sikandi chiminchi sasi. Feisu maito. Spacecraft yenyewe kube iliweja kuharibika na sasa kwa ule muda wote already sasa yule mwanaeri amekuwa hapa. Ile jedi yenyewe kumbe nayo imekuwa imepotea kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi kube ndio inahitajika, ndio kawaida huyu mwanaeri aweje kurudi kule manyumbani mwao. Ala! Wose kungam fani yako fongfan. Chua wakabdung jihau binse kwangwan fani wako singa. Tanai, wahi ya chiji ngoisa. Yes, na wa sasa at least mabest wamefanya vizuri, lakini kwa sasa hivi jua ni aje bado jedi yenyewe iko mikononi mwake Jagri. Na watakuwa wamemsaidia sana huyu mwanaeri ni kuja kurudi kwa planet lao. Chunguja jedi pahali na penye na bamo kumbe kwa ule mwanya yafaa iweje kuwekwa. Ala, takarudi walishanga. Uone kule goma na diu gaga. Wa, je hai kwa yan gako. Lo chao cho dino. Bago dino yating hui fan lai. 只要他找到一个脑电波适合的人。原来是这样。 Alright, nimeelewa, nimeelewa. Sasa kube una habari nini? Kajagiri hapa Karof, alikamu na anataka zile manguvu zake yule mwana alien. Atukunaendaje? We Karof achilia jama. Achilia toto. Meho. Hapana, kwanza ni munisikize. Rigafla. Warara. Mutoto kado. Kisha na mana. Bas. Karof hauna bahati. Vipi? Mashina liwacheni ujiga. Atiria kuigu hithania. Hapa sasa ni mwenye nguvu mpishe. Karof korabu na kuambia ni ya wawili. Leo na kuambia kumbi utakipata chamte makuni gafra gafra. Wacha wacha kumbi alichukua buduki. Wewe. Mushoka nirele hambwe tango duikule ya shube. Adogo muona. Murudi pamoja. Lakini wenzetu wakakumbuka ya kwamba kunazo zile ma waves kawaida ni ma magnet za kushika kila silaha iliyo ni chuma. Sasa mumenifurahisha lakini mtakufa kidogo. Adira waliona pana guza wave buduki mapaga zote kwa ukuta leo kai mutirio na kigea kuitetera karudo Jehova walala. Kike Cynthia jitetea mikononi mwake Karof. Uza wewe kareke ate hot we igo klo kuja sasa uguarwe waya kai kachagiri ya ya iko nini wacha nakuuliza unanigonga mzee wewe. Hey, iyo igo kuru nakuambia ni noma kitu ni kali. Wa guara mzee ya jakai kwanyo wa uza serasia e jirete kamu uza thundering mantis kiki anazierewa zote dakura drazi sejani ya taguo. Oka kwanza hii ni mzuri sababu ni ya kuzugua magoto. Oka cheki kule chini chini nakuambia mzee pale vini aje mzee anakuenda nini fundamento tuende wa ya kai ya uza thundering mantis. Oka atiatia kajagiri leo nakuambia ni leo. Ehe, tuende wacha nitumie ingine tu machine lina tu hapa tumepeleka na adirao mambo ya gogo ni digo ti danyo tu ila to aku ya wayo mufaya kike wacha nikamu nikusaidie. Wo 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 wewe kwenda mudo mulito ya tuwe kireke mzee gaidi umekuwa nini wewe korabo. Kajagiri manze pale peje alianza kushambuliwa akaona hapana. Wewe hii combination nakuambia kumbe ni wagwa ghafla akachomoa silaha na ni silaha zenye namba mkubwa wa sasa hivi haziwezi zikashika magnet kitu ni aluminium. Ate nini hizo ni chuma lakini haiwezi kashika magnet kumaanisha namna gani hiyo mtape kasho hakanzaise. Yes, inchim product ya inchi yetu lumo Kenya mbe ni mukunyake kahora ni muhure tai hii gete sukari. Wa kwanza ni mbaya akitumia hizi silaha chuma kujeni ya. Kumura tatua na tuwa kwa chiki walala akiangai neke. Simulikuwa muna jifanya wajanja kujeni ya dirao kichwa gui maka hini kumodi wa kuwethugu wa leo nukuinu ya hula mudo ulimo waha
Chucky, sarara, hiki jamani kibaya kweli. Cynthia, wa, uza, manze sema kuharibika, sema kudhoka, wa, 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 hizi silaha manze labda jangiri ya nyanganywe, atawaua wenzetu nazo, Chucky. Alright. Yeah! Hapana. Tumekakamuka sasa, tumeitikia, kwenda, ugoge moja, wewe. Lakini lazima utaachilia. Oi. Pumbafu, lazima nidadie moja hii. Mudo wakwa, lazima nitoke na moja hapa. Neke, nyoka kuku, achilia yo. Pumbafu, wah, kajagiri diwa lizi achilia lakini. Wa wa wa. Neke, mutigeje koku. Kehe, alipatikana. Weduke awe. Pumbafu, huyu naye ni Tony. Bado anawekelewa wekelewa hapa na mashine ile ujiga ujiga. Cheki mashine unao pale kubwa walichomoka, wakaoje kupata saika maskini pale vikali katikati. Niki. Kule ndegwe kuna miguu ikilete ya madhaini. Kwa hivyo tuchunge sana. Kube. Mwagaza ulipotea. Ulidi tokuwa. Tupitie juu. Cheki saika na yeye manze pale via na teremka mdogo mdogo. Kafra. Ate. Ni turuga igoro. Yes, ati wapitie kule juju. Wenze tunao kudunda inadi. Waliweja kupata hapa mapo ni wagwa. Bipi, wawo pimping usiogope. Kamu. La la, da da da. Kanyanga mdogo. Mna, achana mimi. Yee, duke aki. Nyanga, kinyite. Nariku kinyite guo. Makoso maskini pare kubesa ikali pitia katikati ya. Chagiri na mna gani. Ya. Kwa ni kitu ni kitu wa ina gani. Wow, dimea. Eo na ongo chigire. Takia juma kare. Wacha kama shina liya dipatika naga. Wacha kini na ye isha nuka makosa. Kwata. Wo jedi ligongwa kube maskini kule katikati. Na cheki ulede kuna jiwe renye raja. Saika maskini pale kube na kauruwa robio bio. Sasa nikoja kuyedea jedi. Yes, alikatalia gila badan ya koja kuona jiwe lina kamkamu. Cheso mwaka. Chagri. Kwe na weo tuwe kile kegiyo ati. Kwanza ngangana na hilo jiwe. Makosa. Saika maskini pale kube unahabari wenzetu wapa ni mngangano. Neke. Kuja wewe wacha ujiga. Pipi maskini. Ni pare kaba ni aje aje arakisha donyi te awoke sogo kogushia te mai meiri mawe rifaya kai seri neke achana na mimi yani niki hiki kakiguru kile faster faster sasa saika pare bi kube sasa nikuja kuhakikisha ule dejeda ameipeleka upande wa pili bio bio choki ya bibi sansana kago iliweja kuwekwa gidha zaidi ni sababu ni ya kwamba kujua hii burugu yenyewe ilikuwa inahitajika iwekwe hapa ndio huyu mwanairi naye aweje kupata nafasi ya kuja kurudi kwa planet yao kwa ule muda japo na lenye namba mkube Karol yani Karof mwenyewe jagiri hangaliweja kutaka kusikia ona maneno wa kina Karudo alishaka reke tuambe tuone mama mwathani tutika mona rege niki tuage hiyo matwini Chucky, mwangaza ulitokeleza Karudo. Hii, ba, wa, ba, kevi, kevi. Hii, ukungu, ukungu. Ni hati ya ee, kuroga ikuro. Ya, chunga. Lololo, karike. Kaeli nzasa ulede kakoti ya lipare kuchomoka, chomoka. Ehe, kwa sasa nakaishie. Kube, masikini kwa wenzetu wakiojo kufikira ni kwa ba, Karof mwenyewe jangiri alikuwaga meyaga dunia. Alikuwaga kube yunahaja na kuja kupata hizi ma special power mjiga. Ala, cheki kitu na ikaanza pale safari. Yee, goja, nikoje, nikoje. Umeendaje cheki. Uwoi masikini kube sasa kariwenja kuyani. Kupigwa shoki ya stima pamoja na alien. Rrrr, makosa. Karof. Mua fire. Kuisha. Wano tuwa huveli yo ya. We, niulize. Jagiri ya metoshea pale kwa ule mwanya. Wewe ujaona. Unaniuliza swali la jiani la kujijibu. Emma. Oh oh. Sasa saika aliweja kuachiwa lile jina. Yaani lile jiwe pekee. Kauliza Jade kunaendaje? Mimi na Daddy. Yes, nguvu zangu zilikuwaga za kuweja kumsaidia huyo mwanaeli anaelekea home. Mimi nakufa. Hey. Sasa manze ya tuko tutakuwa tukisaidiana. Pole sana rafiki. Hey. Saika hapa ni kilio, hataki usaidizi wa yeyote. Atalia kivyake aomboleze. Yeye mwenyewe ndiye anajua usaidizi wa yani wa hili jiwe. Ni aje Karudo iza sana. Oh yes. Manze wa same siniongeleshe. Best yangu wa mededi. Aha. Noka aha.
usiwe na wasiwasi. Teacher. Jeda mede dijo. Lakini usijali. Amekufunza mengi na hayo usije ukasahau maishani. Tunaelewana ghafla. Kupe kule kuna kengine katoi kalitokeleze anga. Safi saika akaweje kuona hajaacho wasuru. At least ameachiwa kengine kadogo. Haka sasa mzee kumbe ni aje ndio katakuwa wakisaidiana jo. Santi. Wazi wazi jo. Haka mwenye anataka kukaguza alete mia mbili mbili. Niko biashara mbaya. Wala na ni maji yake Christ wa Luke ilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi. Wana! DJ Smith. You're terrible. Nature here. The true random. Please, I'm a shelter.